Askofu John Bunango, askofu wa Mwanza, tunakupendaga sana. Mungu akuzidishie neema. Kulingana na upendo wako, ningekuwa wapi kama usingekuja Yesu kuniokoa? Nani angenihurumia na mateso yangu? Ningeenda wapi nikaeleze shida zangu? Mimi ninakupenda Bwana Yesu, unanipenda. Kubali kusulubiwa msalabani nipone, nikulipe mimi, pokea sifa milele. Pokea sifa zako Bwana, sifa na utukufu ni kwako Bwana. Kimbilio letu, nakupenda sana, usiniache Mwokozi wangu, njoo kwangu utufikie. Wale sisi sote tumekusifu jina la Yesu, nimekupa ushindi, sema usibeni uweza. Alena simama kupeperusha bendera ya Yesu, bendera ya Yesu ni lazima ipepee. Watu wote watambue hilo, sifa zako zikume, wewe Bwana wa mabwana. Aye aye na yoza linzande na bilanga sambe monene yolo kotaka muto na se kutombo te likolo nana zali lokola yo topesi lokumu pe longone ya matondo. Wewe ni Mungu wa maagano, Mungu mkuu. Nani kama wewe? Unamtoa mtu chini, unamuinua juu. Tunakupa heshima, sifa na utukufu. Haleluya. Maisha yetu yote tutaishi naye Bwana, maisha yetu yote tutaishi na Bwana. Yesu sisi tungekuwa wapi? Usingekuja Yesu sisi tungekuwa wapi? Matatizo shida zetu tungepelekea nani? Mateso shida
Biamono sana kwaya arure gase otero kuya na ende na otokone tie kwaya kabire yo bono atukurangirie kwaya ende kwaya ku onyo muri tayari ni nchuwa mubwatu wena Breast Hope Church. Breast Hope Church. Kero kwaya ku ya terire mubwatu una Breast Hope Church. Kuruororo mubwatu una Riasaiga SDA. Kwaya ku Breast Hope Church Riasaiga SDA. Mugoja buwangu mutani nyokote unande bono kira barangiri mukwe banga na barangiri igo. Nande munyamono sana. Mwaro agaiga se bamuraba iga bare iga mwaro si bintu binu tayari kera moja gotera mwasogotera rioka bintu binu biri tayari ga biyamono sana tinya saba seni ko yakuba kera mwana tukwe banga igo kera mukubwatu na Breast Hope Church biyamono Kanisa, Mulenda Maria Kainona Maisako
Biamono sana ikuaya ya tuboka ERCK. Biamono sana ya sabaseni. Kero mongene tena matera yo. Na ndo bono na teba atokuba dine ikuaya ende ya Diasaiga SDA Church. Diasaiga SDA Church. Mwacha unambwango. Diasaiga SDA Church. SDA Church. Yekoruororo. Ebwatu waso bwango mono na Emmanuel from Bosongo Kisi. Emmanuel Bosongo Kisi. Akero Diasaiga kurwo. Ebwatu waso bwango mono na Emmanuel from Bosongo Kisi. Mbuya mono sana. Diasa abasende kana mwana tukwebanga. Press Neri. Press hope. Neri. Okay. Oh, koraga. A minute. Press hope ne yalo kubuatia kurodia saiga. I apologize for that. Amen. Na pia nitawapatia wimbo moja. Naitwa Bishop Cosmas, Blessed Hope Church. Kwa hivyo nitawapatia wimbo kutoka kitabu cha Isaya 55 kuanzia mstari wa 6.
Yo mwenye sachi la kia kanyone kala Elena nyare kwa itamera Asege tau kia Yeremia Emeronge tatu ne tatu Oja kila isato Oke oko anaiga Ndangeri enete ningo itabere Nikoro kia mangana vise kanete Mitokera abase mechano ya makweli Kera abase mechano ya makweli Lange yo monene na nyale como itabera Yao como yo Aleluya Yamono sana basta se amatera yamaya bon te tuare riasaiga SDA Church akare ko bwatuna Emmanuel from Bosongo Kisii riasaiga SDA Church ko bwatu bwango mono na Emmanuel from Bosongo Kisii ebrogo mbere matari binge sana abaka nimbara abatene ine late birogo ga beko chamo ine binge aya abantu banka ga mu karanse birogo asana kaya kaiga mogo ikaransa bya sana ebinde mbire mwa rorari bo nyakundi bwanta biru sugororo byamono abanya kwaya bas riasaiga abanya kwaya abanya kwaya muri matari ba riasaiga mbatakeirega riasaiga mbatakeirega iga riasaiga SDA Church karuma ata abuni njuwa byamono riasa abaseni sana kana moga nokotera byamono siku zingine akapumzika Sabato. Baada ya kumaliza kazi yake akaitenga akaifanya takatifu Bwana na siku zingine. Tuifanye basi kwa siku sita na sawa takatifu. Awe ni mfanyiza sasa tutamba tabasa tuigane Sabato na kuifanya takatifu. Siku hiyo tabasa zake tukapumzike. Tuifanye basi kwa siku sita na sawa takatifu. Awe ni mfanyiza sasa tutamba tabasa tuigane Sabato na kuifanya takatifu. Akapumzika Sabato baada ya kumaliza kazi yake akaitenga akaifanya takatifu Bwana na siku zingine. Akapumzika Sabato
kazi yake, akaitenga kaifanya takatifu, Bwana na siku zingine. Bantu bakagende kuyimu kuruguraria ebyogoga bantu bani tubanga ebyogo biruguraria baada ya kumaliza kazi yake, akaitenga kaifanya takatifu, Bwana na siku zingine. Akapumzika Sabato baada ya kumaliza kazi yake, akaitenga kaifanya takatifu, Bwana na siku zingine. abana banyasaye tiatira turakwanenga itwatebanga ki abana baminta babenyombe ituntumanyete bali baitoga ebiroko bakibire abasikora abwetuke insa bakitutagoma gatuezi pi abakoba ito insiba ko ikaranza nande roti unabona gera maraba bana banyasaye taingambobe naga family lakini biroko ngoja bire tubatengera sikitagia tubabika simo kwege kabwiya na dibakororeka nekara bakwimuke family ikatwa gosire gosintra gosa na ande ntoko majivana toje bana bande ngoragira barenge bagere bambare nkanya barbo babaganyite ekerekere gakite twakwana igorende ekero biroko bigocha ntubasuki yani tusukiga iga bona riusikibuo family karansa biamono sana matangaza yo haya biamono sama matangaza yo tunyore Emmanuel from Busongo Kisi etere imekubwati wa asobwango na Emmanuel from Sengera, Emmanuel from Busongo Kisi egokora ebwatu na Emmanuel from Sengera. Biamono sana kenya sabale akubasenia aso ogotera biamono tinya sabaseni sana. Yesu Bwana nanje Tata Bwana nanje Pamone none Bwana nanje Ano mwamba Takwete moyo Woikola Bwana Kamo wasaweli Batimayo Warengo mokwa
kwana nanje omonenone kwana nanje Yes. Yes, Okay, mpya mono sana. Ekwaya ya ito ya tadi ya sana. Paka pa mwana ne pisa obujiro kuimuka nere otengira se kwaya yo urukunga Emmanuel kurubosongo kisi. Mpya mono sana dia saba seni sana. Wono to tware kwaya inde kurukunga Emmanuel from Sengera. Emmanuel from Sengera otera komo. Mpya mono sana dia saba seni. Kero mwana to otera matera maya ayako mogokia omonene na ya akorete ngora sumuchuyo iga mbya mono sana ndo ja pasa baitumbare iga boss kurikanisa chos PH katori wot ni ndo ja pasa baitumbare iga boss mbya mono sana so chaga iga pia sawa sana mbya mono Emmanuel kurusengera geragana to kuibanga mbya mono sana tia sawa sana akara mo to kuibanga Emmanuel kurusengera tia saya baseni sana kama nto kuibanga asemi rubeli yo buya mono otatu moja so bwango tumako ndase etamburo kende buya mono Bueno, asengencho mirobeli yere turwa nekwatira bakekabwatu paka ngumbu America adolo wali kweti sana moje site yeiga muri gari ko chagaiga mirobeli yekwatire paka America buya mono ka berabo atwagete twesto wane naende segerra musangiro ko munno yoiga ogenda senjira maskani ngente kiya sana ama sikane ngente kenene ubwa kukora nga biamo ya saba seni sana
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele na milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele na milele. Mungu wetu ni muweza, hakuna jambo linalomshinda. Weka tumaini lako kwake, naye atakupigania. Mungu wetu ni muweza, hakuna jambo linalomshinda. Weka tumaini lako kwake, naye atakupigania. Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa katika hali ya kuonewa, waliendelea kumuinua Bwana, naye Bwana akaonekana. Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa katika hali ya kuonewa, waliendelea kumuinua Bwana, naye Bwana akaonekana. Mungu wetu ni muweza, hakuna jambo linalomshinda. Weka tumaini lako kwake, naye atakupigania. Mungu wetu ni muweza, hakuna jambo linalomshinda. Weka tumaini lako kwake, naye atakupigania. Haijalishi maadui wangapi wanaokuzunguka wewe, lazima Mungu atakupigania. Ndugu yangu usiogope. Haijalishi maadui wangapi wanaokuzunguka wewe, lazima Mungu atakupigania. Ndugu yangu usiogope. Mungu wetu ni muweza, hakuna jambo linalomshinda. Weka tumaini lako kwake, naye atakupigania. Mungu wetu ni muweza, hakuna jambo linalomshinda. Weka tumaini lako kwake, naye atakupigania. Mungu wetu ni moto ulao, atateketeza kila aina ya mitego ambayo shetani ameweka mbele yetu, nasi tutakuwa washindi. Mungu wetu ni moto ulao, atateketeza kila aina ya mitego ambayo shetani ameweka mbele yetu, nasi tutakuwa washindi. Mungu wetu ni muweza, hakuna jambo linalomshinda. Weka tumaini lako kwake,
Mbuya mono sana ekwaya ya Emmanuel Kurwari Sengera. Mbuya mono sana nya saba seni sana asogotero kwe. Ndogene tena matera ikirega igare matera abateri 19. Kabara bateri 19 ni sana sengenjo umuntu yo wali umuntu wekanisa na abana bane kanisa bale atagete togase sana asa matera ya abantu abakwaye 19 chonsi torenga chiaterie lakini abairi ndato motera kwa makini sana kitoko nda sabairi utaratibu nero tobegete amoko na utaratibu yeyo nyima etenga kurumami moroje mururubnere muna tobegete igonda rangerie Pastor David Atura abu ata usukani agende kuruga abwe asema yabairi kulingana na utaratibu unebekire sewe burayubiya ndirajigo cyakane narangirirwa narangirirwa igaga ndegeta abageni barwa abayiga abageni bara family ikiga kegere family tegete ko bama abana banyasaye akitega tubwatira ne buya acha kurwa butwa birora akintwa birora no ntara bwona bongora rariyo ayenko umuitone tegete tora masikani ba mtuko maranjo mugeni ni mbweri tukerimo basi kibaka no baletera n'abantu bangaga ingaga abarende tinko teba naye nandongiranane omuntu nkaga ukarante kirogo abatata byara kwana deyo na mocha abantu 500 mutua oyo masabe oyo wasabe tindate bagukwana mbiyamano sana mugaka Nelson Brundu karibu sana oyigorera abageni biyamano sana bani ba minto twakorige ntekiya matera mwate bigwa chikwaya 19 pone chiateri rangensa bachoka igorende ngotema tole sana bana biyamano sana Mike ndiko chaka oyigorera abageni karibu sana tiga Pastor ngotebi nambia mono wetera singinto wa tambire kondangiri ochaga ande nkwira neriga abantu baito barure chise mwenye chiense ngo batebi nambia mono asogoja kongakira pole senkeye ngo batebi nambia mono abana abairi abakoyone chikorera cyane cyonsi tigamba tebi nambia mono kingo kwana iga negen nandi tigante nambia mono asabana bane barimwa igete kurenda umongina bwenkeye uyinkuru koyone aso taratifu engia na masikanya manene nande mwa murenda nanje tigante nambia mono wetera simuri asaba amata bayiwete ekyagire kinege kwana sekene wetera sukimuika tigamugendera ko baroro ngoteba iga sikorera cyane abana abaisike abanyomerete gochenkeye mbuya mono sana mwandendera omongina buya so bwanjani bwenu no buya bwenu no muikoi no mochenu nande kimwakire nkango cyo gukora goteba iga ekero muraruga nkayane bono kogenda chinga chieno nyasaba rende nanda abaseseni kogenderera tigantwore ngoteba iga bono kimure asenka yane na sabiro botoera rubuya ubwororo chinkwana chingiya ecyamasikani abana bane nande mutige asaikirite igo tugendera kuba no murembe mbuya mono sana mbuya mono oyo igakwa na sengenjo ariko bakarabisa bakarabisa sengenjare oyo mamonyenye nande bono itari gukona mete bya Pastor abanyakirogo bakora umuroberi oyo bwa asika monyenye utwari na bakere mbia mono sana na otogota bwasa bairi baito abana baito abantu banka abaigwa
igo tukubasaba muna munyenye arengo muororo na intu to baba ororo tumurere biye nyangi yaye ngiya lakini ndoje na ngororere na bana aba ento basigete intu mbato sigete enyangi yaye gende biya munyenye nje ndo mokogoti umwabo ise lakini munyenye igande ndete muri umwana oye igonda muno umwana munyenye kyagera abana baye bonse pino tukinetamo twarwo ike Christmas yo turageri bya kabisa igo amasikani ali abwate woja stole tomoe paketa kayo mweli bia mona sana pasa asante bia mona amaya aba bakwana yani kubakaransa yani kuba aso kubariga ninka yani kubariga ni kubatereka karibu atebe family kurugeterie ngima atebe karango nga asika noyo bwatebe kurugeteri ayayay numanya kata bane gosemba tana mogoje gose 200 injino onelibu suka bwatebe nene bwatebe family bwatebe na bona ruka tebe osatebe bono ninjugo jaga mbaro matini wa twale kwa isikenene omwana ina gose bana ndugo chabano ndugo cha kabisa marore kana abaga karemu ga alise ina ari babarore mbora nkwa igwa ngabari kuru mumpu alise no nabo batotengerete kali ubona gocha muatebe ande barigere mate bwatebe yangu kwana ngara so monyenye kurugeteli bari bacha sengencho ya muatebe yamana bana twakurire tikwa kirikere jingo kigengare litore tukikore muatebe bari mu batekerero yo kubaka kibicha bakiye kubegoro ngammo nani mwantebe ngatwa kode akibare ebirogo yani asogwancha kuri okuororo ebiriri imbere aria sukaiga abageni baito mba basekwere litalibe kibago nyagwe choka ntegete konyora na bantu bamasikani muri emwara nya pastor mbaigwera buya sana bono ntegete matebe ngakiningo mukyo kokogoro oyo ngot bas aba nando nyempare ogo saba naende gosonye toli gosaba onyogoro yo mwabo ubwa ori ogosaba bas asiginjire rwari nimba babere siginjira sawo manyenye akini nyama sabuka biyamana tianga tusabe mocheli nyasambi ya mona senginjo bana bwao twakoba kinyasa itasebire nite kinyasa itatichoro mana bwa banene twajira senginjo ya magomba yo mungina mamonya ari kubaga kuraro manene tatu ito oregoro tikira bana ba nyasa tatu ito ne familia yo mana bwa banene na bachukoro nanti nyasa ito nya bwa otuziwa mana bwa banene twasabi nyasa itasenginjo morobelio yo mana bwa banene obo menya kero nyasa tatu ito bakatwakoro mana bwa banene bana kero bans twawe gasa moka oba sen tatu ito materala atu nyasa tatu ito awe bakoneski nyasa asinta sabanga ndambeli nyasa tatu ito trambari mana bwa banene tianga ya makawene jo wasole gwetran sobra bwes kusomodoria amen onye naende omubawa nero tegete gosaba chenda aba gosaba kira ngwana tei kamuranji Sabe, toire brenga ya so gusaba. Esa tata, umwana no muika mochenu. Esa ito no muyore na no mwege no monene. Watore mirego ikekero umwana mintarari ta. Watore ndire wiketa ikeye tata wa mabira. Esa ito renda bageni baye. Ekere ba kurwa iganya sai batiko sinia senga. Kitoko ento no bwanjani wo kurwa sore. Makaisa ne ka sore nsia mabira Kristo yoro motore. Yamona. basi asante da kunokonesana ni lazima kuwepo. Kunokonesana ni kufanya hivi na mwingine afanye hivi, arabu musungumusiane tu kidogo, yani pole. Meniambia ya kwamba kuna wengine wametoka sehemu za mbali ambao hawataweza kutusikia
katika hii lugha yetu ya kukoroga koroga hii ya kina mama hii ya mama hii ya jikoni hii hii yangu, hata mimi najua hii ni hata hii hata sijui imetokeaje hata hii sijui imetokeaje ya Kiswahili. Bone kirogo cha kwara kengengeria tumbararia abande batara bono tigatogende nateba mwate family manye kogenda Mwamboga family Mwamboga family Mwamboga mwana Mwamboga narenga Mwamboga family bali bari masa yani ego muigwete Chironge kikamukama gorwabu go bali bacha asengenjo yaga Mwamboga family Mwamboga ngor muna bono abaiga bana na ngiri ngora ngiri yonde obeke kwa yeria yari gojikotera kana tikake ngora gelinde njibana tin nabongo tunu kabaka ngole deyo Mwamboga family deyo mbia mono sana na bila nyarekane mbayo bono tikangende bwangu sana abana bomu nambaro abana bomu naba bono nabutu asoire nabere gomanyete twakuri omwana okorokunga chaki asimame hapa na wale ambao wamekuja kwa niaba ya chaki wote kabisa wasimame hapa, hata kama wakiwa 200 na 500 waingie hapa. Asante. Marekebisho kidogo. Muobonyo family. Asante. Muobonyo family. Nabarra Muobonyo family. Muobonyo family. Muobonyo family. Naraba na bo manyo ga aba. Ani mabadigerra. Muobonyo family abarukuru mata magena nkia gochiota. Muobonyo family. Asante njuba ngoja aba bori yaburi njugoja wana ngoja Muobonyo family obonyo no oyo mwaboto miyale obonyo no mwaboto wali mbia obonyo no mwaboto wali oyo mwabonyagiga asante mbia mano asante mbia mano aba yabo ligatembarora bono oliote mbuya mono chairman ya Selibaga korenge karatika karuwa ya chairman ngo saliole karuwa yangu akero musangirikano yo mbuya mono chairman asemiro bili mubwate kana lende no gusira kwa mame monyenye imame omongi na mama yakoro kuobonyo oyo mwabo otwali igarware tetakonyara goika bono ni ntu twacha ko mu represent muna omongi no mwabo otwali libageri nkoire ta second yemo abana bali ba monyenye Margaret na mami osenya boke tigamba akere mbuya mono asokorendo mongina asenjere imu amurenda epati embe monyenya asire tetaro isina twari ko umera na buo bonyo abana bonsi ba monyenye omweri na abana ba mwabo twari ko umera na buo bonyo lakini pati mbaya monyenye oikire gosira emebange yegasira konya twateba ni no mweri togenda korora monyenye onyaboke totarachi goika monyenye osirire pati mbaya nko bakera mbuya mono Margaret nyaboke
imbuya mono azokorenda omong'ina tingo twara mange oyo mogo sababu geka mangana yere. Asante sana. Oyo no minto monene abande nchira bale mumuro minto monene taracha na mwaye nchira bale lakini ene muna mwaturangiria aba mame barega pastor bara abairi bonse bare kurwa aba naba bwata ni bechi kanisa hao ntubu atia mange nchono oyo mwaboyo igano yo gatatu asa ubonyo na obo mame timbu atia mange igombo ataringana ri moriyo kakurua so bonyo njentu bakwana bokomo bono mambia igante biga abana bari bamwabo mumuro mwabo moba muna more igo moba baronge muna more igo mutigara ko babuna more igo nanu makuburiga injaburia ekikoro kigoro twakwana ne tari bono mambia ngabono muna moja kogenda onki kusimuja kubairira ngaruwa nkamutenga timbu atiki uchu kubaira na maiga tora wairire igama igae mwayanchi abana bari butwari imo kyanga mako iguru mbuya mono. Asante. Eri akabere eyingo kora na ro chairman na atakitaka akwana eri akabere neke orwante okogenda ororo obandwere siringi 200 igo mwachanchira na abana bari butwari basi mbuya mono egento kende na inche okay chairman just a minute chairman ekende na aroko kunyanduko nere omusubati omono mwabo obonyo ekana narigereria ase yoro cheye tindo chori kiororo igo omwana oye bweka na arororo omochokoro oyo omwana yakoro kungoyo itira tari kiyo okay nakorire omocho koroye wo muchioyo na nga siringi 100 ekere twakwanera bono mambitama itenga matanga naro igaga kare gochiari sioro iguraro mwalimu igo nkorengari uchumba ya ikire ya siringi 100 nkonyerunde gari igombi ya mono timwatia mange abandi tabateberie tagochiga Njende David Mogaka mwalimu retired oyo mogisangione buya mono omwana bubonyo oyo mwabo twari. Asante sana. Njendo likano ibobonyo ninje kenga homake guchinse. Jembiri sikabo yani omongino nyanamba. Nje sebetima basemalikia ninje ibobonyo mwese komonene. Jena biga elino yo mwabo obonyo ali bugitonjo. Ono mutragenda. Tiatsabe. Nyasaye tatano mwana omwekoma chenu. Mbia mona asengencho byabwao na mbia mona asengencho ke ukubugima watwaire twekira singa ketiga bia mona kyagara kwa rwetu mwana mu magato kwera asengencho ibyo byito Nyasaye to ngotonyoro bugima bukuru asore wono twachira asore Nyasaye to toiwe na gotwabere ibyo byito litangani otochena na gotosibike gima pieto wenere rigereria twanyale ko batogocha asenga ya mama nyale ko bogosira tato itotigira abantu baye gotoko basabera ngogendere ko bamona barabichinga kichonsi nabo igo morobe yo yekero kwera litukuria rero tato oere bya gwetera so bya bwao nabo iga bageni bonse banyaliko bagwika senkeye twabasabire kere bakogenda bagenda monaye na intubo igo onyare ko bagotokibya gwetera so bya bwao gotwa gosabire na koboria aya gwenere gwetera serio tari Yesu Kristo yoro motoria igo na butuko na rai ga enkwana igo bantu wajakire enkwana taigo Tuaja kile taigo gaki. Basi nataka ukwane ngente kamo. Abana banyang'anyi. Nang'anyi no yo mwabo obonyo. Gaibali. Kiara na monye rusanga na bera disikonya lekana bara. Nyang'anyi 1. Nyang'anyi 2. Wano ligere lyo kwana aya ekwaya
Oyo mnyokoro bwangu no. Aya goja. Esther family abe yange. Esther family ntuo jaga inoje. Esther family mo banga mulanje. Kiza kyato ndo manda kamulanje. Na ndako manyanga mukwana bunge nabade bakwana igolende nabo mo kudutantani. Basi anyanganyi oyo. Basi baba karibu baba. Uko saba. Abami nto mwarure chinse mwenye nabakwa nimbi jamali mwensi. Oyo nero koroko nyanganyi nero muswati omonene. Oyo koroko yo mwabo otwali. Mga kwete kare oyo tigare teriwa kare nyanganyi ninje bo. Igonare go kwana ga kipore nyaboke. Nimekushukuru zaidi. Kaki omwana ominto nakwira nirimbi jamona. Ase nkwana yakwanirwe ndege ndere ko bayigo asobone ndikware ndire mame paka ikerenga kiye. Kuruge kano kaki Yesu. Tata na man. Yesu ole igoro. Aba kwene ndatogibwe. Akera aba family yanyanganyi mbiamono. Mbiamono sana. Esther family eliyegera tumenya 40 gekano. Esther family Biamana chama ni aseribaga no ena atene ndiritindi nche buyeka ebale nchera abande bante biri nyango sobale igo bono tiganga kirishe family eyo igo ina asomo ngino koro kwester Esther ne romo kokoti umwabo twali bamwabo bali bonse na tebire pore asogo siri mama lakini litanga nimbaira ne rimbu yamono mwesi mwatema komolinda nanya sae abairaneri na anda abamentere asebiri kanyamogo tumika nyaboke mbiyamo na asemero biri naro Jeremy ya specifically asenaro na ulichitorea sana mbiyamono na ande kero kutumika kelinya saa ko ira so muiboli ekeroga neirie ine rogo sesenua Ecclesiastes 6:1 gegoteba iga omonto karanyora abana baya bange engaki akonyara koboko rusobosi bwense tibamukorera yaramaya ebwiye kaine ngaki nonya atanyorete nonya abana bo bakorete gendoki bono inu mworo kinga mama na abwata abantu inu moro chibo timugwanjira basisaniwe embu yamana tigansabe kara na ari chama niyo kumyoka gocha tigansabe omuya tatanya sai omutongi goronense mbiyamano asengencho kwaete mama sama tukalia nyako bakomenya sobosi bwense ntuma etama tukamwanya bantu nayo mone kwabekira ororo chimbebe chinga kimwanya bantu akomenya sobosi bwense bono monene kereto kokobori ase chinga kechiga abana baye banyako baba gutigara ne yamate twasabira ogosese ni gukubairanire sali ama yabanya ko bakorera omuyibori obo omuyanya sae nabageni banyako baba gocha kera bakoirana obairani gwetera sobuya bwao baike chinga cyabo buya amaraika amachenu aireri bageriga twasabira omorembe nobuya senkeye iga twasabira makasi ritali yawo neruma nikomo chen amen. Thank you. Mwa Esther family bakwa ne biya ekibide kabada ke koera oyo minta amanya kuru ekwaya anyerochi tigato gende mwamboga family bali na arangeli lakini ndende nanyoranga na tanganire ange mwamboga family aso mumure bwengega arusetie omo musubati basi mbayo ndagira nge kwa yeyo lagiri kwa yekamuranje Biamono sana pasta tefti ase kipindi ikyo na ikyo ntangiri bageriga asobwa ngomono kurangiri chikwaya ibere egere mubwatire gabo tu gekano Paris mujuro no kotera komo mubwatu una getacho PhD asobwa ngomono gekano Paris ebwatu una getacho PhD biamono tia sao sana kere kwa yiye kwe banga gocha biamono mwache bwango lini gaki mwache bwango bana njigaki
njuwangu bali bage kanonga ibali basi njuka kibwango lene igo ye aba yabuli njugo chawo basi igo aba bako ruoge tacho PhD mobera ojutangana ni moranga kabisa jinsa jadunyo bakorangeri buna bono yuka twarangeri abaga bagetacho anga mwaretire USB inoga Karo paris kerte kuibanga itajo PhD mwa tayara so bwangu mono
Gitacho PhD. Gitacho PhD. Nere kubwatia asobwango sana. Gitacho PhD. Ila Arabu. Awana uzima milele. Kuruo apali nchema. Mubwati bwangu sana. Gitacho mnekuruo apali nchema. Ibwati bwangu sana. Buyamono, tia sawa sin sana. Gitacho mnekuruo amuri mangiga apali nchema iri mangiga ya gitacho iri mangiga.
Mambo. Okay, mbuyamono sana. Basi. Ekwaya ya gitajo PH mbuyamono sana se okatero kuya. Wono atotwara apari nchema ERCK apari nchema. Ngai bale. Mbuyamono sana. Wangu. Apari nchema. Apari nchema mne kuruororo tonyore Emmanuel Ruiru ebe tayari. Apari nchema mne kuruo Emmanuel Ruiru ebe tayari. Buyamono. Ntu wangu. Andi tuwatabanga kika tukurangeria. Mwachaga. Naenda abari sikama takebuse ngo itere baba. Basi. Arabu bagokora kuruaba mwanyangiga family monsoega. Abaiga bagokora bakurua mwanyangiga family arabu ima tomanya kanyole iyo nda akwana. Barakora. Kota kabindu bya babuango no na babara ngeli wavuta mwanyagiga family ile USP yenu gari njengo nyoke memory ile memory inali ke ebinte biga bya gitega nga USP ngakibona ile ngone ina yes kwa genda nagenda kuruwa Mate
Habari njema singers from Lutheran Churches. Karibu sana after this choir. Gose. Trotera. Mwanyagega family after this. Mwanyagega nera? Angabona nere pige turwakia. Babu ngwarari. Marari yangu kilikende ebinge birawo sana. Binge bire binge bire nali kurwa ayetese kuru ruiru. Tukabatere. Abana bagatera. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nimesikia mama alikuwa anaenda church na alikuwa anapenda kuimba. Tumetoka Ruiru. Wacha tupige kakorasi kamoja ndio tuweke wimbo. Bwana asifiwe. Papa akiwa mstari wa mbele na sisi tukiwa nyuma, hakuna jambo litakaloshinda tukiwa naye. Papa akiwa mstari wa mbele na hakuna jambo litakaloshinda tukiwa Baba akiwa mstari wa mbele na sisi tukiwa nyuma, hakuna jambo litakaloshinda tukiwa naye. Wamama wote wa Emmanuel, wamama wote wa Emmanuel, songa mbele. Baba akiwa mstari wa mbele na sisi tukiwa nyuma, hakuna jambo litaka tukiwa wazee wote wa Emmanuel, songa mbele. Wazee wote wa Emmanuel, songa mbele. Baba akiwa mstari wa mbele na hakuna jambo litakaloshinda tukiwa naye. Malita Production. Ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Mambo. Mwanyagega family. Mwanyagega family. And after this tutapata agape. Ay. Agape. After Mwanyagega family, agape. Lero ne crusade. Oyo janga ne video. Kolera. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja katika imani. Mwenye kusema hii ni Lutherani, ni SDA, hii ni Emmanuel, potelea mbali katika jina la Yesu. Mwanyagega family, nyagega noyo mabotwali. Barengenyo baberega. Iguma ababa babokire. Babo mintokire iga. Oyo nere bare bono baba lede remereri. Baringa baberega. Bono tegete ko mu muromo nene. Karibu sana. Mwanyagega family nere. Dimati abana ba minumbaro. Garati Mwanyagega family abarugi baito. Mbai osento Munyameti. Garati yango. Gamone singo. Garati insingo bare. Oh. Ngoja bare. Abasipati bali baminto cheni nchuko changa ibono mwachi ko china baro cheno mora. Apitulis. Ngai mole. Nchumoro rekana mwa kuchivi cha mwa ikaranse mangana tya ko kona historia. Motereka. Bas, mbuya mono seli tukeli gali baba. Litukuli gali ororo lya masikani. Ogwanjania koro kana ya renge kati ya Otwali na Nyagega munabane baba batabwate mangana. Akiga tutatwara mangana mange mono. Igoli tukeliga. Abaiga kwanza ile tangoro koroba tio yori Nyagega ndi nyago mabutwali. Ngwana njiri to kukwa na nyinge. Entiganda be mweli ominto. Twana korora kende twana bana ba botwana abanyagega mpanye kubona sati onda konde tukambani bina. Tomete no malembe. Yango tenga mbuya mono tanenda boy. Saba. Eke tokende. Kira tera kwa ndo. Tiga. Basi. Mama. Basi. Oyo mnaro ndake toko saba. Igata tiga mama ne ro manyite ore mangana. Nandi kwa beka igo. Baba beka igo. Bwana Bwana gaki tusabira maya gaki twanyoriro bokongu tutamenyete ngango chakotonyora bure. Bwana gotukumitinga gaki. Mutu sabire gaki ntubwati amange tukunya gukwana gotogoyete. Basabere ko Mwanyagega. Tusabe. Nyasaye tatu n'umwana mwikoma cyene twakubakira singe nje birebi. Oromane babandali tukeliga ngwadirete ngantya kumira naga inga Nyasaye asinge nje. Ya mamonya ariko bakorera Nyasaye. Twakubake kera Nyasaye torabone bwase birebiga. Abari bakira sekera kinge Nyasaye abakewika bano mane babanene basa barayiga. Naba abane b'iserikali bakira kinge nje mane babanene. Twakubakira sense njama watokoleire. Nyasaye nandekera bararua twatiga sama kwa Nyasaye barani chipara Nyasaye eswara Nyasaye kinga cyabanyara ngambye kire bana ba mukiriguro meke yakira kinga Nyasaye nyisikira sitira Yesu wanjuru wanyaka bakoreka nasinge yiga makawa naso sema resist mutolito. Amen. Ndo basigara mwa bade kwaya. Oh babwati. Basi nate baliya agabe kwaya bono nataka kukwana nataka kukwana kama na pastor ako na gojaiga na chakile chaki bali bacha kwa niaba ya chaki wasimame hapa. Bali bacha kwa niaba ya chakirini. Pastor mwanzo na inkirega basi. Bali bacha kwa niaba ya chakirini wabi chaki. Baminto mate bano ekarato ko barangire mangete. Nando arafu mwenye kumfuata Robina wala ambao wamekuja kwa niaba ya Robina wawe tayari baada ya huyu njuko charogora baba. Bali abacha koleresia umwana uyo minto chaki. Kuruwa ando sibia basani marafiki kwaya makanisa kutoka mahali basi abange njono kama mwaka uranchaka basi na kama kuna mchungaji ndakukabidi upatie moja ombe. Basi amesema rahisisia kabisa kasi. Amesema wako pamoja na Robina. Bwana Yesu apeko sifa. Wako pamoja na Robina ko wapi? Robina bana na igure na omra mono yamo. Ninjumwe siboja.
andi mongonyire amro ngonyire Haleluya. Robina na chaki. Monyereraga bamwe bateba. Basi. Siosikie sasa. Rati bwana, sikiza. Sasa kama ni aibu sio kwangu, ni kwa yeye mwenye ameniambia. Basi. Ni sister yake ndiye atapata aibu. Ayo. Wao ndio tatambua mwenye kuomba, harau baada ya kuomba Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa tuko both sides. Kutoka Ruiru na kutoka kwangu. Ndio maana nilisema kutoka Ruiru kuna wenye wamekuja kwa niaba yangu na Robina. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hapa ni washirika wetu kutoka Ruiru. Acha nisimame hivi ndio muwaone. Sitaki kutaja majina, lakini nitawaambia ya kwamba wote tunampenda Yesu. Na tunahubiri injili ya Yesu. Tunahubiri injili takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mama yetu mpendwa ameaga. Tulikuwa tunampenda zaidi, lakini Mungu amempenda pia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna budi kusema ni asante kwa Mungu kwa sababu stage yake ilifika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba mtuombee ujasiri na mtuombee tukubali, kwa sababu kukubali ni kazi ngumu. Lakini tunaomba Mungu akiingilia katikati na akisimama upande wetu, tutakuwa na ujasiri. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Nimeona ni wengi wanampenda mama. Haleluya. Niko na mzee wangu hapa, ndio pastor, acha ongee ndio tupea mtu wa kuomba. Aombe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tuamini, tunatuombe. Baba yetu, Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu siku zote. Wewe ni mwaminifu mwanzo tena mwisho, uliyeketi katika kiti chako cha enzi. Tunakuinua mchana wa leo, maana Baba yetu tumekusanyika kwa ajili ya mama. Najua ya kwamba Mungu wetu kutiana nguvu, na neno lako linasema Mungu wa milele ya kwamba mahali wako wanaomboleza, Mungu wetu unakubaliana na wao, maana siku inakuja ya kupanguza machozi. Tunajua ya kwamba Mungu wetu, naomba ya kwamba kila mmoja umtawale, kila mmoja umulinde. Najua ya kwamba tuko katika machozi, lakini tunaamini ya kwamba asubuhi moja yenye umeandaa unakuja, mfalme. Najua ya kwamba hiyo asubuhi ni ile ya asubuhi machozi imepanguzwa, ni asubuhi tunaingojea ya kwamba waliokufa watafufuka, walio hai wenye wataona mauti pia watamuona siku hiyo. Tunakuinua, tunakutukuza mfalme, maana unaenda kwa pamoja nasi. Asante kwa sababu ya kila mmoja amekuja kushuhudia harusi ya mwisho ya mama. Tunajua ya kwamba Mungu wa rehema, kuna harusi kuu tunangojea, hivyo mwanadamu hataibuka. Hata wale waliokufa wanaingojea, hata wale wako hai wanangojea. Najua ya kwamba Mungu wetu unaenda kutenda mema. Tazama Mungu wa rehema, mipango yote ya mama ikamilike kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu wetu, tuongoze mwisho wa yote Bwana, tushuhudie matendo yako. Asante Mungu wa rehema, maana unaenda kutenda mema tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu tuomba na tukuamini. Basi Robin, umeomba, asante. Robin na family, karibu. Ama nitaesa. Simu memaliza. Robin na family, karibu sana. Rudisha hiyo ni pale. Robin na family, tutawaita baadaye. Najua hiyo mimi nafuata kabisa. Basi Robin na family. Robin akimwacha bwangu. Arau baada ya Robin na Josephine. Baada ya Robin na Josephine. Bonsi pi ora ngina gorwa, yani gorwa ya sogete gorwa sakale isa ari ne se biara sokoro ya yo karoro abangina moke
Bajikasi ni tia, yani bao sipikuru wale sakali. Wote kabisa. Nimesema vizuri sana. Sitaki tena kuambia ya kwamba ati kutoka pale mlisahau fulani, hapana. Angalia upande ule, askofu amefika. Si mnaona? Angalia upande ule. Hata ninaendelea kuwashukuru wale maaskofu. Kama ni wengine wangetunyang'anya mapema kabisa. Asante, tuachie tu madakika kidogo tu. Ingo kwa ndege nyinge ile mwarara. Basi, bandagire ngano yonkoa. Kama ni maombi sabale ndio buya mono ase libagumo moteneneri bweli tukeli ono enale goteba pole sana ase nka y'omogaka otware n'omong'ina mama oyo orare pole enene okoyone pole sana moremereri abana barwa ase nka abana barwa ase nka robinare ono na ono nare gokora ngoteba ng'a rende oboremereri bobone naende tokore togoteba ng'a mbuya mono ase ribaga eri mwatoire erinde tombolese gocha ase nke bono nabo nare koyominta atosabere erinde tokore muroberi oyo. Acha tuamini, tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uliyekuwepo, uliopo na utakaye mtu wa milele, haubadiliki. Mwanadamu anazaliwa, anazeeka, anakufa, lakini bado wewe unabakia kuwa Mungu. Na kushukuru maana neno lako linasema Jehova, kila nyakati umezieka mfalme ukiwa na kusudi. Bwana mabwana, kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa. Hatuwezi kukutoa makosa, maana Jehova kila sababu na kusudi umeweka kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Na hata kulala kwa mama tunakushukuru, maana wakati alikuwa hai alikuwa wa baraka, alitushauri, tulishiriki naye, tulifurahi naye, tulikula naye Jehova. Na hata kupumzika kwake Jehova tunasema utukufu ukurejee. Sasa Baba, shughuli zote na sherehe ya mwisho inapoendelea, Biblia inasema Jehova, sherehe ya mwisho inakuwa nzuri kuliko ya kwanza. Ndipo Baba, ombi letu tunaomba sherehe ya leo iwe sherehe ya kukutukuza na kukupa utukufu, na kila mmoja akatamani katika jina la Yesu. Kabariki watoto wake ameacha nyuma, wajukuu, vilembe na vile mbekweza, uwafariji mtakatifu Mungu wa rehema. Bwana tukushukuru ni kwa sababu wewe ni Jehova. Tawageni wanaporudi Baba, uwape neema katika safari mfalme, waondolee kila vikwazo na mitego ya ibilisi. Najua wakati mtu amekufa ndio shetani anapata nafasi. Baba mwema, tunapotoka katika hii familia na katika hili boma, tunaziba kila mianya ya shetani katika jina la Yesu. Tunafunga na kukataa maroho za mauti katika jina la Yesu. Tunafunga na kukataa maroho za magonjwa katika jina la Yesu. Tunaangusha kila roho za mauti katika jina la Yesu. Mungu wetu, nguvu zote za uchawi tunaangusha na kukataa. Maneno na midomo itakayoinuka kinyume mfalme na hii familia, baada ya mama kulala, tunafunga na kukataa. Jehova, tunatangaza amani, na hata familia inapozika mama siku ya leo, tuomba Jehova waishi na amani, wapata amani. Mama kuwasumua na ndoto tumekataa. Baba mfalme, tunaomba mama bakie kaburini na roho zake, tukikataa ndoto. Pokea sifa na utukufu, maana Mungu wa rehema, mwisho wa hii sherehe tutakutukuza, maana tayari umetenda. Ni katika jina safi la Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Barikiwe. Maombi. Haleluya. Maombi. Haleluya. Sasa ni Josephine. Josephine, haraka haraka, angalia pale kuna mabishop. Lakini yale kama na mateona intuka kindelo karaiga. Ndio bishop ite kiraiga. Wale ambao wametoka kutoka sehemu za Josephine. Awe papa mkwe, awe sokoro yaye, awe
kira mbara ni ngwana lende ni ngwana ni manyi dibnore bado kire ntunya nande asenge njabitare ara ingarare nasati kamuseni tera kwana. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Umbali kwa Jehova. Nashukuru ni kwa ajili ya nafasi hii. Mama amelala. Nimeona imekaa sherehe. Ni kwa ajili ya heshima zake. Nashukuru ni kwa ajili ya wenye wamekuja kuomboleza pamoja nasi. Mbarikiwa na muinuliwe milele. Hawa ndio wamekuja kunifariji, tunafanya na wao, wametoka mbali, wachache ndio walikuja huko Kericho. Sasa nitaweza kadisha niseme asante ni kwa ajili wamefika, wametoka mbali lakini walitangulia. Naomba mmoja wetu apate kuongea na apate kuomba. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa David, natoka Kericho. Nimekuja kwa niaba ya baba ya Josephine huko Kericho wako Amerika. Anatuma salamu. Nani hivyo? Na pole zake. Sijui kwa Kikisi wanasema remerere asomo nene Nyasaye rena bakonye. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na mfalme wetu, tunakuja mbele zako mchana leo Baba kukushukuru na kukuinua. Asante Jehova kwa kenye umefanya katika hii familia. Baba, tunakushukuru kwa sababu umesema kwamba hakuna mtu atapinga mipango yako. Baba, tunakuinua pia hata kwa mama ambaye amelala. Baba, tunakushukuru. Umesema kwamba hiyo ni usingizi tu, kuna siku ya kuamuka na kusherekea katika jina la Yesu Kristo. Hii familia tunakabidhi mikononi mwako. Baba, wacha malaika wako wakawasingire na wakawatawale katika jina la Yesu Kristo. Baba, tutakapomaliza hii mkutano Baba tutasema wewe ni Ebeneza, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Simuseme amen. Asante. We have recognized the presence of all here now, and also from Holiness Church Hiranya Kuria. Wakati wa bishop wako na bishop hapo kutoka Holiness na wengine wako hapo, sijapata wala ambao lakini wengi basi. Beatrice lakini numabe mwara oyuka ruro aneningo. Beatrice ayuko mtoto wa ako Karunchera omwana Beatrice aba wale wenye kuja kwa niaba ya huyu Beatrice ndio mwezi ga kisokoro wale ambao wamekuja kwa niaba ya huyu vile tena mmeangalia huyu ndio hakunyonya zaidi, lakini Mungu hakusaidie. Mungu hakusaidie. Bali baacha kwa niaba ya Beatrice muche mbele njuga lake njuga akimwacha bwangolende Jumacha mwango mali bisho mbara abari aligereria tinde tinje chikunyo konkorunga naye kwasinusangerega aya bana bamonyenye abana basika banyoro bayama ya bageni basika banyora ama haleluya. Lakini mwa sio chikonyongoranga ngatimbaiti asingijo kwemoka kweno bona naye kanya kumungira ingorochi oraye yani nkwana gosama sabo ngo saba abantu babere oyo mo akwane oyo makunekere amono amasabo bia osino mocho korone yabono munyakero base libaga tigambo mwenge yakora ni maeta abantu bategete kuchimaga tayari na abange na ntegete okurandi ncha samarie tango ku Fred onunga nkere mugweko nincho mwako Beatrice wono chigurubu chira abo chire ibere abonda getenchi baga igo nche korete gukwana bakora masaboka twabandeli baga tubwate kanisa ya Nyakwana muntu oyomo
muiburi one na arabona semetango muiburi one mugakuru akwane igo bono tigangansere ekwaya ya nyakwana ande baite kare muri abari ba mubatiga bakikongita gake yamono asogo twari baga nande gutwanja igo atwarura asakuru kumatunwa kenyorokia nyakwana unyali bali chache igo tuwachira ase ngenjo ya ogwanja Petrus na Fred Onunga no barase kanisa iyo ya nyakwana na intu nakiyato beterenga toche tusanga na barabo ando nyoto kuira na toire na barabo bagotigara tubatiga bana gocha ngora wono timaitinga no ogosaba no kugocha gokora inje na atebire na introduce na amanye kanire bono bali bacha bune kwaya ase Petrus yagotera imo kianga magoko iguru barobe kwaya bali bacha bune kanisa bono bonsi kanisa ngima ne kwaya bono mukiranie kanisa nyare ngo burukanie ne kwaya yu no bale wono rio tigara ali asamenyete no mwama to muya ngo kwana ne rate baba ya bacha twabaga ne ria maya na inde twagokira ase njo gutwarigania biamono tiatwe uria asamenyete ne rakwana ngane njongoro kwa Charles ondieki na ondore umurisho ya ase kanisa iyo na inda balisi bande mbaro mukianga mako bali asa balisi bae bali muri ndetali yamono tiatwe ali asamenyete bimindo chasni senge nje chingaki tilinko irama nyinge kwa sababu nimeona askofu amefika na tunataka kusikia neno la Mungu na wenye chingaki kiasukire sana na waomba msamaha njankuru kwa Justin Uhuru Siro Molisia kanisa langu ni Matunwa Onunga na amenyete senkayane na otomenyete nere no mwama tomuya na kieko era na mwanchirete amenyeta senkayane so tunaishi na yeye vizuri na Petrus ndio sababu tumekuja na mke wangu na kwa niaba ya kanisa la Matunwa Onunga kwa sababu twalingene kambi nje na nyeti giranchera ambayo inaisha kesho ndio nimekuja kwa hivyo sijui kama nitaomba ama nitapatia Evans ndio aombe wacha nipatie mwingine kwa sababu kwa hivyo tunashukuru pora saa hiyo nyasaa kulina ntogenda naye umugaka tata naro akwane lingane limo ilinda abasabe tokole tuombe. Mungu wetu na baba wetu, asante kwa nafasi hii ambayo umetupatia ya mama ambaye ameishi miaka mizuri. Kwa hakika ni mama ambaye alikuwa na kuheshimu, alikuwa anakaa kanisani na amekufa akiwa katika mkono wako. Siku ile utakaporudi mara ya pili ndio tutatufuta majozi na ndio tutafurahi na yeye, ikiwa na sisi tutajiweka tayari kwa sababu Yesu wewe uko karibu kurudi. Tunakuomba sherehe yake iweze kuendelea vizuri na itamatike vizuri, ndilo ombi langu kwa niaba ya wengine, ndio nimeomba kwa jina safi la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Margaret akina subwinge Magi naterire sana Magi asa karibu sana wala ambao wamekuja kwa niaba ya Magi Magi na bale ngabaya Magi na baya bale karibu sana Magi wala ambao wamekuja kutoka Sengera pale wale wote wametoka kutoka sehemu za huko weke Nyairanga kule juu najua mahali. Kuna mwingine ametoka Tanzania, wale ambao wametoka sehemu za nchi za Tanzania, wale ambao wametoka sehemu za Uganda kwa sababu ya huyu, wale ambao wametoka sehemu zote za Kenya, wale wote karibu sana. Karibu sana sana sana. Nimesema ya kwamba hata wakiingia 800. Karibu. Songa upande huu, songa kidogo. Njoja. Basi. Na
Nataka ukuwa na iga. Sukama iga. Soka nyuma kidogo. Songa nyuma kidogo. Nataka ukuwa na iga. Nataka usungumuza hivi. Nataka kusema hivi. Nimeambiwa ya kwamba niwapatie nafasi ya kutosha. Lakini kwacha nikwambie hivi. Hata kama mkiwa 1000 na kama tukisema ni watu wawili, ni wawili. Ukienda Rumi, fanya vile Warumi wanavyofanya. Lakini kwa vile mko wengi, mkinikubalia tawapatia watu 3. Lakini mkiwa hivi, na ndio bangi tige tugena andi tigana. Esi mali Margaret ndio anapea mtu. Ama Margaret ndio anapea mtu. Paminto. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hallelujah. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Sina la kuongea. Yaani sijui niseme yenyewe wakati ndio umekoza. Sina wakati wa kusema. Hata nikiongea siwezi, lakini nataka kusema kitu kimoja ya kwamba ninafurahia, nasherekea, sio kulia, sio kuomboleza, nasherekea mama wangu ambaye ni Aska Monyenye. Nilimpenda sana. Na sio kwamba amekufa, amepumzika. Nataka kupeana my dear ili aongee, ndio atapatiana yule ataongea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyo Mungu ni mzuri. Huyo Mungu anaweza. Mama ambaye amelala alinipenda sana. Alikuwa ananiita DJ kwa sababu ya wakati. DJ kwa sababu ya wakati. Kwa maana ni vizuri tuwe na hekima, si ndio? Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba mama ambaye amelala alinipenda sana. Wakati mwingine alikuwa ananiita Tatu Mintonga ya chete ataracha paka bono. Iko neka wanawe ile sikwake. Kwa hivyo chana nililia sana. Ndio mnasikia sauti imeenda. Lakini ninawapenda wote. Wacha Mungu awabariki. Na wale wote ambao umekucha kutupa moyo, Mungu wetu awabariki. Kwa hivyo nitaomba mmoja apate kuomba kwa sababu ya wakati. Wacha Pastor Josephat akucha aombe kwa niaba yetu wote. Tunawapenda. Wacha mama apumzike vizuri na kusiwe na maneno yoyote. God bless you so much. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu. Yesu, tunakushukuru, tunakuinua Jehova. Tumefika hapa kwa ajili ya mama. Tulilia machozi, lakini Yesu wewe ni Mungu. Wewe ndio ulinda maisha yake tangu alizaliwa mpaka amefika wakati huu Jehova. Yesu, tuombe ukapate kubariki mkutano. Ukabariki huyo yote alikuja mara hapa. Baba, hata bishop wetu, mfunike na damu ya Yesu. Funika mama na damu ya Yesu. Wabariki Jehova. Baba, wahurumie Jehova nisi. Mkutano wote Jehova. Tusingi na damu ya Yesu. Tusingi na Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Kutoka upande wa kina dada ni nani tena ataomba? Tuinue mikono juu na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu wastahili heshima na hata shukrani. Tunashukuru kwa sababu umetuwezesha kufika siku ya leo. Sio kwa nguvu zetu bali neema ya Mwenyezi Mungu. Asante ni kwa sababu ya mama wetu wa kiroho Margaret Gemutamecha. Asante ni kwa baba wetu wa kiroho David Amecha Yesu. Maana wamekuwa wamekushughulikia mzazi kwa muda mrefu. Baba, mfaliji mwema ni wewe. Mtetezi wa ajabu ni wewe. Ndio utakayewalipa kwa njia ya kipekee kwa mema yale ambayo wametenda katika jina la Yesu Kristo. Naposoma Yohana 15 mstari wa 7.
Maandiko yanasema ninyi mkikaa ndani yangu na neno langu likiwa ndani mwenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa, na Bwana Mungu atatukuzwa. Baba, tunaomba uwe mfariji mwema. Tunaomba utetee familia yote, Bwana. Uwapiganie Jehova Nishi, wape amani ya upendo na patanisho. Uondoe kila roho chafu ya vitina, ondoa kila roho ya chafu ya wivu, roho ya utatanisha ina mamlaka. Vituko vya Shetani havina uwezo. Roho ya kiburi tunaitangazia kushindwa katika jina la Kristo Yesu. Baba, tunajua kuna roho ambayo inawashongoka, ambao ni roho ya kiburi, ambao ni roho ya Farao, ambao ni roho ya kudarauriana. Tunaitisha mbingu kwa njia ya kipekee kulingana na Luka 10:19. Maandiko yanasema nimewapa mamlaka ya kung'oa na hata kuharibu na kuteketeza, hata mkikanyaga nyoka na inga haitadhuru maisha yenu. Kwa mamlaka ambayo umetuba, tunasimama kinyume na kila roho na kila pingamizi yote, kila madhabahu kinyume, roho ya kudarau wazazi wetu wa kiroho tunakomesa katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kulenga watumishi wa Mungu kidore tunatangaza kushindwa katika jina la Kristo Yesu. Baba, tumetuma neno lako katika ile nyumba ya mama mani alaenda kushikwa leo. Tunatuma moto mahali pale, tunatangaza moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto kwa barabara tainuka mahali pale, moto kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Baba Mungu, utawale tunapotoka mahali hapa. Yesu, utufunike na damu ya Yesu Kristo, ututetee kwa nguvu zako na mkono wako uliodari. Jehova, usikose juu ya maisha yetu. Wewe ni mtetezi wa ajabu ambao tunasoma katika Isaya 59. Mkono wako ukatawale mahali hapa kupitia kwa kifo cha mama, mtoto wake mkubwa akakombolewe, ambao ni umweli. Jehova, tunamtamka kwa majina yake. Yeyote aliyesimama kinyume na maisha yake, yeyote anayetaka kuharibu wa maisha yake, tunafuta hiyo roho, tunaharibu Jehova Shama katika jina la Kristo Yesu. Baba, tunamtenganisha manafiki wa upotofu ambao nataka kuharibu huyu mzee. Baba, kuanzia siku ya leo akafungulia mbele ya umati wa watu, akafunguliwa kwa damu ya mwanakondoo, ili watu wa mataifa watakapoona wakumbuke ya kwamba Mungu alimfungua katika siku ile ya mama yake. Asante Bwana Yesu kwa yote, tunashukuru. Wewe ni tumaini kwa kila wakati. Asante kwa yote maana unatenda, ni kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Igo. Asenge ncho yomugira ngaru abana bateba ki rusia ko yokarega. Nobwe chimbuche mono. Yani iga. Abandu bamintu namukwanira imbuya mure mwensi. Abana batenenire iga na abane. Magire timbuo nare. Njeti ngotwara mangana mange igondo chenda morosia na kikiagera nae guribaga ikiagera nduete magwagwa tari yare moigwete rie tari ane ngoro kujali simoseno yo ngasorande abana oyo kwana na mecha mujugoro ito oyo nero akatoka rabu amecha asumura abakwali mbiamore mama eto watengo ke mo tenga gaiga na igoro na batengo yale ngo uneyega injenda ni yari one gombwaje bari kiwa na basikire yani na basi Marisera nena terire Marisera ma ena terire na inoroje na roje mante mante ujo gogojiri mante bishop ori ame okeiga bari banda abatigaire nje bakorama bana banyasaye yamuna singinchi birebiga yamuna singinchi abaminto bonse abaina abasana abaine kwayane yacha konga pole yamuna moseniwe asengenyo tani mukurchi ukwana manke igongwa mwanchiona kwane arabu mulisi asabe abanje bana nabakwani pole abakoyona pole mun makoyona pole agende kanene tusaba manne mano kene kigento tura kwane
Mutukwana amanga ya beira akorereki. Abeire. Bana banyasaye barasumusangira kana bakwandi tokwana ningo buyamole. Ene nyangi yo mwario yo mongina. Ekobengi ya kandengiya abaraimora mwaraire buya. Tia nyasaye asenia abana bae ando saba chiete na barenka nyasaye abana barabwo. Tia tosabe asenge chugo takora chinsa. Umuya mocheta nyasaye to twakobake na koto imbi yamana asenge cheke ukubogima. Biabune kiagara nae watongete mongino yo iga tato mochenu koranche nuroche abachukure baro bana ba embaro koranche baseni tato nyasaye familia yonsi ekobaka gwetera siritari yabo twitigira asore omochenu mbuyamono ekiagere muroberio tato mochenu una ekomiti yale ngo yasaba tato na intutu abe kama sabo ngo muroberio abe buya tato mochene korora aire nane tokobake tokotoinga mbuyamana singe ncho aire buya twitigira asore eteri autira tubakutambe gwetera siritari sokso bolia nje ndo mulisa kuriasa iga SDA bono tuacha gotuke Teresa mbiyamona ase gontegera oyu no uriya esali goda akinjenda kore marisero mwa na bwaba yani uriya terete no aruseti uriya terete no aruseti abache gore ya Monica family kutoka mahali watoto wa Monica wameoa kuruja cheki kuruonsi Monica family ndebu yabo sede bobe igande bobe mano ko bwa sede bu ya mano Monica family basi Monica family bana ba Monica na mnaro ndebu be baba ko sibuya yari asokora rinde aba geni kera kingera kini gande bu yoroje ngo bande kwa di mangengereri mbayo Monica family mbayo obe aba ni jumu ya zipi Monica na tigetinga ya ojiro odo tene ndore orengeno yo teba ondo etaya ka kala tenna ondo tene ndore ngeno yo na kimako tare Monica taiyo aro aye tata rigereria wono ina to muruka musaje nzi gusoma KDF nduko muruka kunna bonorora na yentegete ngai Yamule no yetura samo yote to kwa nembi yamule iga nara ya valentire na intuna ra to lentire iga tigante benga engole nina somo chibuo ntwali asoko sirio mongino yo baba omongino yo iga inche particularly ngomurka eiro no monto obwato omusimamo no monto obwate birengali bya kwagacha no monto obwate birengali bya birigeti bosio engole nene asenge njo yayo bono egento ndoje turabuchi asenkeje iga mono kabisa nandi gya torenta 20p na masabo ekaro tu arure sa masabo tote bie amate yekenyoleke iga abara bechi kanisa wao nga biamono asenge joko jako lero mongina baba sichinga kejiga tu abwata magdo ngo kwana kina senge jeji ngaki na remo piso bodene ndalia tigato rujinga chingororo ndenga biamono tigato sabe sabe sawa muya atu mwana no mikomo chano biamono asaya biamono gwanchire abagani baba babaitira andikira bako yato monene uye baba gorokane ababo tigara na baro baseni bagitina mareka machino to asabira makasa kita Yesu no mugoli amen ekala kodi limo yonero ndete abimbiya koni limo ekala tiga koni yala kodi limo wana wani sana koni limo ya muri mwenzi jetimbo atia bangenda abate tabatimbi ya muna singe jumwajiro to pole basi okolire mwa Monica yani familia Monica nyaboke na atere sana
abali ni kuru America na baite tama right yani ninkwana no right ramguro mu right aba karibu oyo nero kuru kunyaboke baba aligereria wale ambao wamekuja kwa niaba ya huyu Nyaboke na ndako kugiresi akoro kugiresi ambao wamekuja kwa niaba giresi ndiko ja baba ga ndiko alaka yabate hapa bekele ndukulia abeke ndukulia ke kaya leko nyegera wa bas wala ambao wameku malasi ingia hapa na wale wale ambao wamekuja kwa niaba ya Nyaboke wale ambao wame Nyaboke ndio huyu ndio jai kama korore yani kutoka Gekano maeneo bwana Nyaboke kuja hapa Nyaboke omonyerere ngaki abandikirigese bako nagura chinsa ako kirisana mate akire Nyaboke chingo mumiriseto ai enjubori na maza abantu baminto abantu baminto mwesi piese mwabetarogoro na mate mbuya mole kaki igombwa to mogoko ngusinyuko yana ngusinyuko kwana abantu aba bonsi abane nandi kabarwete kanisa abandi kenyoro kaki mutonso kirikondega bono inchingu kwana borongeiga igombwa ata abantu batano kurwe kanisa yane batatu na tatu minto onyibore tasendwete omosachone igakara tambe omosachone onde naroruka ogokwana kwani apa yo mosachone yobono amabaga imbwata abantu batano boka akimo makimo na basabo kwabe njengoro kugira Nyaboke nande mami wana mbago tutu abana bagetutu abantu bami mbaganda tokubwate bicha watu kwate tata karanze miyamana momiro minta manene naro yonkuru nyuma nando nanyando munene igana renkuru nyuma nado karanse mwana muntu twara setwa kwa kanse abantu baminto igonta keta abantu batano bagotenera umunyakiro gone bwekanisa umunyakiro bwechi muya yane koruse itotato minto nara momuro minto nara omwabo mugakone dibagari mugakone sukaga motu noyo gusaba sakerikia noyo gusaba amanya gukora tatimwati nimutambe tenemos que ir más tenemos que ir más igual te va a tener allá oyo ntata asobwenge oyo naro mugakona bakari mugakona mumuro minto mumuro manene kurwa se family yaito oyo naro munyakero ubika kanisa yane kurukuye no Paris oyo naro munyakero go bwese ntayane kurwa se ndwete oyo naro no yo minto no mwana mutolende nabo muro uche igambiyale Okay. Abaminto muri kibanda mate abamuri rogoro abakristo bonse bechingezo kyonse nabakwani nimbya muri
nyasaye nomuya akorire emirobiri egere yanyarekanire ng'a twaikire gaiga koeni mama chingaki eki kiaye kiaigete buna nyasaye oye amubangirete chingaki eki buna nyasaye abangete ng'a mama nabari gosira chingaki buna echi nabo yabangigete totari korusia ororo oyo ominto Grace buna ateba ng'a inche noyo omwaba korunka gari ekenyoro amarieta ane kwanza ne Richa Mukaya Mumanyi omwako Grace igakorokwa Julius Mukaya Omweri inche bono tata noyo mwabo tata noyo mwabo omwako Grace igo Grace no mongi none buna are gaiga twachire komuoito moireka omogoko no ringa inche tindo chinga na matanga twacha Grace mama takweti pi mama maene netengo yaye twacha enyangi yaye yomoerio eyabere no mochengo monene buna yarorekanire amatanga amaya nyarigere ringa kyako gendera abwato moroberi bono egento ndabatigere neke inche naye bari butore moyo tiango twebo ringa enyangi yeito bune ya mama oraira arie sanduki nebe buna eyeito enyangi yeito nebe inche naye bari tore moyo lakini twensi torugerere tiarie gokwa kero monto ngware una tore gaiga twensi nabora nyarekane induga iga ngende kase itombo gusero gekano oigwengo mugakorio rweta maino kwandite garia gotenera igararite lakini bono tutwe boringa inga chenyangi ya era sherekewe na sherekewe bune yo mama ya o sherekewe rero tinkora chingaki tigange omuga katatari baganere egere arwe nkwane ya munya saba sesendi na semuaro mogende bya mono abareke banda nabarero goro nakurumune kinsemo kyonsi nikikanisa kyonsi nabarayibara nabakwani mbemure inche tingo twara mange muru chaba kebe nabarerire uyene kolera chendere nelingambe ya mono ase bali bons bare ndiro omuntu yo bakasemia ke yaikire rero togareka pungenia sinjire ya maskani ogoseseni atari konde gokurwande goseseni na itu na ibye ayena inche nuria kerio gokora kumoseno gokurwa gogweseseni aibye komanyane inche samaria tagwirisoni sabokundieki mugakomito mweri nararete je mumuro mwabo inkegerebo gitutu ya manga mataria tingo chia matambe umuyega kora yana tikagende burunge nande nacha kabate byabana bakara yana tari bana nabagaka barari numukia utatigarende bintu mbiro bice byada goche bena kurukana garu mwiburi arurororo ebisinini obitige manganajiyo nabakobwenera tigansabe mbaye gente kekyara ntubwati kinsa tubana gukora uba kutato imukerere ugore cyagera enya sawe uri bwekene kwarorire amatuko umungino yokara yana abera sense burwire bwabere boko mucyanda namarweire akira yanda atari kubweneka Kristo mutorito yoregoro lakini ayobunore manyaro konyara byonse na into abatwatigaire bakwanira amarandi abeira kurandiwa tigagwe ase chinkoro cyabantu ba bonse bara undeta arwabusa aruniringana lyawo nyasaye kyarangangurira ni burutu bwa sense yiga abararwenke bakogenda ari twabikira sama goka Kristo nenketigare no morembe ande wikanga kiri nyasaye turanyare karorana tukujatigera yons inso yobora Yesu Kristo yoro mabori ito amen. Tumusibi Yesu Kristo milele na milele itangani nko irali bageri gangira nili nyasaye itumbi ya mono ekiagera akorira ya iga ikeranire korwa omongino yo baba nyarite ko bagakorara elia kabere tokoira naende nyasaye ngambu yamone ekiagera twanjira twali na chigari chirosi ne bimo bya maoka monya bantu twanjira twaikaga iga igo nigo twachirega iga sengenche yoko baengora abana ba bomongina mama bali batigaire ngamubwate staringe moroche staringe ya bate ko baira igoro ekiagera nyasaye gako iromoke o iromo nene bona ayekera gwatiga iromoke erengera likona cheki na gochase nyasaye ase twarugari asenga yaito ye Paris yage kano center ama kweli na mange twatiga aonchoka inororo lakini asenge nche yoyo minto
Grace twaranga nama tukatambe iri tutanya ko morase nkeria ito tigatoje twenspiga tomuoye igorende tigatusabira nama yachinga kechiga tore moyo ekero turase sabari ya sorogendo togo twara manga marieta nkoro kwa irini mora enkange kano piamono mbiamono sana uchi igana masabo katwaringe kunya gusaba umongino bwachogete kendi giteyo inkali aringe gocha kanali ochogeta mangana oringo muya mbiamono. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Mimi naitwa Florence, kwetu ni hapa Bobasi. Na mimi nitajikwa shukani kwa kuomba. Tuombe. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamee kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo wako amebarikiwa. Maria mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tuombe. Baba Muumba mbingu na ardhi, tumejikabidhi mikononi mwako kwa saa ya leo. Tumekabidhi watoto wa mama mikononi mwako, hasa Grace dada yetu, kwa vile wamefiwa na mama yao. Mama hajakufa wala amelala. Vile tumesikia kutoka John 11, Yesu aliwafuta data ya Lazaro majozi, nao madada nao watafuta majozi. Hata sisi vile tunaelekea hii umati ikitoka ikielekea makwao, Baba yetu wafariji warinde hadi wafike, na watakaofika jina lako limiriwe na kuabudiwa. Tumeomba haya katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bujamana abantu ba minto akina akire bujamana mwachire kongo yinande nago kire mamo minto takweti in fact mamo minto garara na kingo nya batengera iga nde no magoko bwo mamo minto garara nande nya santu egene tenga to chako umerana bujamana asiri bagetia baba Nalikuwa na bujamana nande bujamana basi asante. Na wazalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Obwanjani omorembe amono bobe asaba onto tuensi tiga tuanjane nande tora arane aserie talia Yesu. Asimoko nyako na bonyako goroka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Mungu anajua hata Kenya na tenda. Simuseme amen. Sasa nafasi ni ya mtoto wa kipekee wa kiume. Mtoto ambaye anaitwa Otwali sasa ndiye anaingia. Mtoto anaitwa Otwali. Robert Omuri Otwali. Mtoto wa kipekee wa kiume. Pasipo yeye hakuna mazungumzo tena mengine. Huyu anaitwa Robert Omuri Otwali Atina. Karibu sana. Na tebagaria maria inge na baraga ngabono chaka inge na baraga inga chaka bono gali no mo garanza muri ko garanza bobe bali bacha kwa niaba ya huyu enta kule bali bacha asenta kule entabo bono mwari goja muyensi pigo chibono naende nonya bali muyensi piji kazi ni Jones bono muyensi pi ekiara mwari goja bono noyo bareta Otwali baba obisa wetu baba mbuyamano. Karibu sana. Na wengi Owe. Sipirele bacha ni njwango. Wanogokora bado bado bacha kwa niaba ya Omuri mari basi. Bado baada ya hapa pastor soe. Kanisa soe. Basi iko ba. Nintuka engere yosi kaki yaboro omuntu ko yetukeka. Engere
Obe haba. Ngire nero. Wale ambao wamekuja kwa niaba kuna mwingine anaitwa Kristoba ambaye hataweza kutufuata kwa Kiruga. Kristoba, Pastor Kristoba ama Bishop. Karibuni sana katika kikundi hiki. Wenye wamekuja kutoka Kuria, muingie katika kikundi hiki. Wenye wametoka kutoka Kuria, waingie hapa. Aseke kwa Kiruga, mtoto wa kipekee wa mama anaitwa Ontarige Ntabo Kenyanya Nyang'au, ndio huyu sasa. Tunaye basi. Sasa nakabidi huyu arabu airomanyete etuani nengoje kukani ngoje ngate etuani. Haya. Mbuyamano sana ngubota lilikusi. Mbuyamano sana abasali baba. Kwanza na bamate. Manya asanta saiti. Sauna arone baba na bwate bandete. Kumbe kwa na bwate bandete kasa kwa kana maskini. Kumbe no muntu maana kumbe. Bosi pia kana kulilia na lo mwa kwali pia soko kana na ndo chenga takwiti moya. Njeni ndo chenga ni bwata maana da kwana sababu mandate yani kerenga ndo chebili. Na bali bache ko ngoina bosi pia ke pia baro. Mwate bikwaliwa. Tikacha baruga. Yani ngoni Nyasaye ngambia mono atorwane chinga kieji bakaikire chinga kieji mama chi atiekire kogenda kesa chinga kinaga igetega mama na mwanjita sobwenge nande ntwanya kuomana ntene no bagoro dokorania magana no muyo renge nanda arengo motoeraru lakini rende Nyasaye na mwanjita mate samubekire nero mate buna moirete watigento na ate mutu bujiri bo amasabo engeye nanda masikani yabo asobonge masikani yabo gete jibesa Okay, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nachukua fursa hii kuwashukuru sana wenye wamekuja kutufariki kwa sababu ya kumpoteza nyanya yetu mpendwa. Mubarikiwe sana Saidi na Saidi. Kwa sababu kuna wenye wamekuja, wametusaidia kifedha, kuna wengine wametusaidia kimaombi, tunashukuru sana. Kwa sababu ya muda, mimi ndiye kijana mdogo wa Umweli. Kuna kijana mkubwa ambaye anaitwa Evans Matara, ambaye ndio huyu. Kuna kijana wa pili ambaye anaitwa Ezekiel Otuari, ndio huyu. Alafu kuna msichana mkubwa anaitwa Lois, kwa sababu ya moja mbili alikuwa hapa alafu akaenda kwa shughuli fulani kidogo. Samani hayuko saizi hapa. Alafu kuna Esther, msichana mwenye ananifuata, ndio huyu hapa. Alafu kuna lastborn ambaye anaitwa Doris Kwamboka, ndio huyu. Familia ya Umweli tuko vijana watatu na wasichana watatu. Mkuu nyumba yake iko hapa. Anaweza songa mbele, inue mkono juu. Alafu mamangu penye ametoka kuna mahangos na wengine. Kwa hapo na wasi kwamba tupe mmoja tu nafasi atasungumuza kusalimia. Alafu pande wangu kutoka kule Kihanja na Kanga Kihanja penye nilisoma, huko ndiko niko saizi. Kuna kanisa la toba na utakatifu, repentance and holiness. Kuna askofu na maofasia na pastors na vijana, lakini tafadhali mkiruhusu askofu aongee. Haleluya. So kwa hivyo niruhusu nipeane ango yangu nafasi aongee ama wasalimu. Pia kuna ango mwingine ambaye ameoa anti yangu pande wa mama, anaweza wave ango. Nasanga mbele kidogo. Asante. Ango unaweza zungumza.
mbuyamole mwensi abaminto mwachire otoa amagombe sogosira kwe omong'ino minto rarire inchengo rute nyabutamboga oyo maomeri omweli moko yone chindu chiana abande bali sikosiko mbali konyara goika lakini nende kwa niaba ya family na boko nyona nje na ikira egento ndaga ninkelinga asomochi abantu ngoja bale barusiko bale dalibere somochi libere lio nale ko ganinga abantu barusiko bale dalibere somochi omweli otene muno monto mokongu obe ko muchiboronge libere aliteyo abantu bamenye no bomo no bwanjani ekina kiyo kanda akwane ikiara timbwa timangana manga tole naye se miaka yonsi ndoje mbiyole ndabantu bane na tebire mbiamono asoko ngali bageli. Asante. Asante sana. Nkurukiamo kama Chironge. Sasa kuna mwingine ambaye ni auntie yetu county, ni director of education, na mkiniruhusu nitampea nafasi tafadhali. Salamu tu ama maombi. Nimeshukuru kwa kunipa nafasi. Nimeona mama hakukufa, amelala. Ndugu zangu mbarikiwe, endelea kumshikilia Mungu ambaye ndiye mwanzo na ndiye mwisho katika maisha na katika mambo yote. Kwa majina naitwa Erika oyo Westeli. Tigangi omugako neno mulisia atokorera masabo mbiamono. Tusabe family na bene lipole nyasaye tigaba siseni ababwata magoko anda ba omorembo takoera tusabe ngo omonchenu tate nyasaye itore igoro twirane iria asore ngambi ya mono agakora kwa etomongino ye myake menga kamenya sobiko bwense ekegorie ke kiabo noiga okomenye myaka ya nachekire nakie kogera abantu bagotenga sobosibwao koroko tanga sikira lingana kora irani ngambu ya mono niko kogoka nyasaye abaiga twensi twarorire ngambu ya kogokera omong'ino oyo nonyo timokire egekogera ase kerarenga sobiko bwense ekororekana amang'ana ase amaisa itare gokora namaya ase gotwamosabeire omonene twasabeire family yaye enyara kobe kogendera gotwara omorembe nande nyara kobe kogenderera gotwara obuya oboiga kwarura ase omong'ina botamboka ochi ase abanto baye bonse ase igo omonene twasabire na kwegena ng'akera oyo omocha agaiga otwarire celebration yase obogima bwaye oyerorire ase enchera ya mose yende koro king'ekera omonto amenyire emyaka emenge igera omogoko omonene ase obosi bwa nyasaye naintwe twari gosaba omonene otomente chingaki twagomenya ase ense eye ekero toragendere okora ayare amaya ase obosi bwago ntomaete ng'a noikeranie ogosaba okoiga bonsi abachira nyasaye oito obaseseni ase chinka chiabo na kogwa mone kero oyo makorwa okogoro gwatacha ase nkeye gotigo goseseni gwaroro okunyasaye bieko omanyete ng'aki oranyara koba gokomenta ana kogosaba gwaito twasameire ase rieta ya Kristo rito. Amen. Amen. Nashukuru sana. Sawa, Repentance and Holiness team kindly unasonga kidogo arafa askofu aombe kwa sababu ya muda. Nisasonga muwave just arafu askofu aombe. Asante, tunashukuru. Kwa majina naitwa Askofu Maro Samuel kutoka Kuria Kehanja. So Christopher amekuja Kehanja KMTC, amekuwa kanisani. Kwa hivyo tumeona ni vyema tufike hapa. Kwa hivyo wapendwa, tujiandae, Yesu anarudi. Haleluya. Amen. Mama ameenda amelala, sasa wakati ni wetu. Tunashukuru kwa kutukaribisha na kutupa muda huu. Tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu Jehova. Tazama mtakatifu, atakatifu Mungu, siku ya leo Jehova umeona ni vyema tuwe mahala hapa Mungu kwa ajili ya kukushukuru mfalme. Mfalme wa rehema Baba, tazama mtakatifu, atakatifu Mungu wetu,
mama ambaye Jehova tulimpenda, Mungu wa mbinguni Jehova amepumzika. Mungu wangu tunaomba Jehova faraja katika familia hii. Zaidi yote mtakatifu atakatifu Bwana, tujua kwamba Jehova kuna tumaini. Kifo ni daraja tu kwa wale ambao Jehova tunakusubiria, Mungu mkuu. Baba wa mbinguni, tusaidie mtakatifu, saidia kila mmoja Mungu wa mbinguni, mfalme wa rehema, Mungu ambaye uko mahali hapa Bwana. Baba yangu, tuone haya na kujifunza kwamba sisi ni wapitaji katika ulimwengu huu. Jehova mtakatifu, tunasema asante, maana wewe ni Mungu mkuu. Pokea sifa na utukufu, maana hatuna mwingine ila ni wewe tu Jehova. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Asante, mbarikiwe. Sijui kama kutoka kwa upande wa mboga walikuwa teba kolega gwefu na dini lako ranga bigena bara ngilima niliwaita kayari uliami kwa kwa na tutogo sana ketua sana basi ngayari basi ochire pia bono basi ochire na nataka wachukuu wasimame hapa, wachukuu watenega na baba beka sabanda gire bobe, wachukuu wa mama wote, wachukuu wa mama, wachukuu alao baada ya wachukuu pasta simama, wachukuu baada ya kipindi hiki pasta karibu arabu wachukuu mbayo aba no kwarengira no gende ko bora nda abandi gaibari basi wachukuu abarabu aba be ntagende mwabo na ndimbogero karibu yani ntagende nzikubalina nafasi, nikiwanyima nafasi sitawatembelea huku kuja wana manya tabanga manyenye ga kwa ligere libano rogurura ligere libasaigo no tata no wamo cheke gagino no wamo atokiwa mchokozi kweli, utatokosa hapa kweli iga au kulie ukone moyo. Basi wajukuu sangine muko na hiki na kile, lakini na baradi kidogo sana. Mnajifahamu olio monene kuruga asaba iseke omonene asab omumura omonene ndebo bye wase ndebo be abande bakwane inate wakati nayo monene asaba iseke omonene basi asingenjo bwana basi basogida west Damaris yako wapi nara karabu wangu dama kwa abi alo dama kwa abi mukaka kaya dabal dama kaya nauji dama jo kayole inasalia oyo basi ojire mama dama sio kuona tayo koraki mukanga jale ongayo ndale matara ya kwana ngona kisira mo chokora ne bwaba mura mbiono na kire bore ase baba oyo sirire inje elitali nane elia ne matara omweli njo mu Roma nene asomo chiyo iga yes asante sana ambia mwana ba mwabo na kyo ndera to mwana baba asante sana dama njuga sorry. Wageni wetu wote hamjambo. Mimi ndio mjukuu mkubwa wa msichana mkubwa wa Aska Monyenye. Sina la kusema ila tu nasema nyanya yetu amepumzika. Amekuwa mgonjwa kwa siku nyingi. Sasa tunaweza sema ni kupumzika, amepumzika. Sasa tunawaombea mazuri. Wale wenye wamekuja kutupea pole tunawaombea mazuri wote, mkirudi mrudi salama. Asante sana. Bia mono. Njoro kweseke eli oyo mokaya. Njo mochokora monene. Asa sema ya waswatia asa amoro njo mochokora monene njo no gresi na mokaya. Sitoke kano. Baba minto tukone historia ntokora. Kuna ande gaje jenanga muntu murongen igonaga gosire kana tamucho baba ongire skuru baba gansomya gaje gaboro bunande gabono iga tasi gwae togoteba iga baba minto tali akwa atimoka ntoma etibuna retwe paka buna so gukwae lakini ere na Nyasaye
mbamanyete na twega tukwandike ni osinge nini obuno bakora bota what value baba nero maete unarenge asa yosibina buna na kwande igo tigango nsabe gaki kose bano tusabe eno mwana makaturu kwana kini cyose story kaiga tekera Jeko saba tusabe ngo mwanda makoti oga kimama ni maete ngano kwa sawa no tari kwana kini cyose tusabe asirira ta hiyo mwana lya mtakatifu amina tatanya sayambu ya mono watu rendire kurubaga kwete paka boni go manita nyasaye nayo maete ekimwa kwanite komo ekara guchigukwa nayo maete bya mono kurwangate kurwara paka boni ga ntumwanya bantu natokwana kene yonsi igo tokwengena sa abantu ntomaete lakini ntomaete kene yonsi tatanya nyasaye nayo manyete na babo minto manyenye bunaralite liyonki lya baba again to manita nyasto wosaba omolembe okurugura basoro mutata nyasaye ndura tolega mwanya abantu nduma jasto korwa na stogo chia kuchimotu anege sundutororo manita nyasaye kurmega stwaroro ntoroche lakini kuchimotu tata nyasaye nduma tikende yos nayo tomanyete paka boni gatata nyasaye twabere ebyeito na twengaina ntuna abantu bosa asole tata nyasaye kenra gotubera matemwa gocha neka ona kerengaki oraboniga babo minto twachire gosaba babo minto manyenye oralire mo tata nyasaye morali buya na into tomatenga ngwero tororo ntuli ebyo masense kwanda tororo tata nyasaye emiaka ya eboniga ikire emiaka egose 1 gose 100 na tata nyasaye nawo maite tobwere amatemoja ekero ne ekerenga kemontanse au na asabire na yunta asaba aiki gorabwa sole nzabra kisukiso mtolito amen asiriteria data tasabe tibuya ingona niko saba kuruga basi asante tumemaliza mbia obe awachukua wako na nyimbo ama wako na wimbo korere bangu bangole abangu watera kwa bajukuru ntigare watera kwa bajukuru ntigare kwa bajukuru ntigare karantera sini numarani njeno muntu manyete chinsa mono astuaro na tabe tatari atoko ransa astuaro na tabe se yene aigate kunikera asani asawi tabaseni welcome pastors yani bado mamanyete kanisa karibuni sana yole nka aiga kuru pastor David aiga tura aiga ninka biya mono asina asali kyala manya bantu abonte kitama bera asina agenda buya litali ya Yesu limukere ligoro lakini ni mbantega njera aiga teliko baiga liyo kitongombero mbuya mono ase emeroberi yonsi yabere gokorwa na inde twaikeire iga chinga kitoji konyoringa ne nyasaye nigo echine chinga kitoji konyora lingana le nyasaye asa chinga kiechiga na kitwaro linga twagenderera atambe tigatorore lingana le nyasaye nalio turinyore igo naroranga goika tunyare koba tokogenderia emirobiri yobono eyetigarete ase chinga kiechiga nigo nare kwarigania omopasta elinda nyare gocha Pastor Kennedy linde anyare kogenderia emirobiri ya kuruga iga Pastor karibu ndiria Pastor gaka na gocha iga linde ndiarenga Pastor gete kanya gwita yarisa gocha iga aba bakubwatia no barama na intu nande batumire ngora yabo Robert
Kurukiango utumire shilingi 50. Obonyo oyoro muswati mwabo utwari shilingi 200. Enel Hitra umoja koro shilingi 100. Nyali bomagara shilingi 50. Evangelist Richard Nyagaka shilingi 200. Pastor Yobes Murara shilingi 200. Enel Obuya shilingi 100 museniwe. Tunashukuru kwa ajili ya mipango ambayo imeendelea tangu asubuhi mpaka sasa. Nikiangalia saa yangu inasema kwamba muda hauko upande wetu na tuna safari hapa mbele. Nataka kuomba kwamba tuvumiliane hadi tufike tamati. Tunaanza ibada ya marehemu, na naomba wote ambao wamefaria kofia pata kusifua wazee. Tutaanza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Katika nakala ambayo iko mikononi mwetu hapo nyuma kuna wimbo uliwekwa na familia. Tutaimba stanza ya kwanza na ya mwisho. Cha kutumaini sina. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha, o kwake Yesu nasimama. Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, o nikiitwa hukumuni. Nini na amani nikifikwa haki yake, sina hofu mbele zake, o kwake Yesu nasimama. Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Huo ulikuwa wimbo kwaya ya wote. Wale ambao hawajapata nafasi ya kuimba wameimba. Na ningependa nianze hivi kwa kutambua viongozi ambao ni wa dini. Ichapo tunaonekana kama ni wengi, lakini kwa sababu tumekuja kwa ajili ya kufariji familia na itawahitaji wakati fulani tukiombea familia, ningependa abalisi bonsi, elders, wainjilisti, wachungaji, hata maaskofu ambao wako kati yetu, kwa heshima naomba kwamba wasongee mbele ili tuwatambue kwa jinsi hiyo. Kindly come forward. Hata kama mlikuja kwa makundi yale, watoto wa mama wako katika kanisa mbalimbali na watumishi ni wengi. Wale ambao sio wa kanisa la Kiluteri naomba wache mbele. Kama umetiwa mafuta na unahudumia watu neno la Mungu, naona watu wanakuja pole pole. Nje ndari kukuona vijana wetu hiwana. Watumishi tafadhali, ningependa niwatambue kwa kiwango hiki. Hapo mbele hatutapata nafasi. Songa mbele kidogo. Hapo mbele kidogo. Thank you so much. Thank you so much. Naona sijui tutaangalia wapi, lakini vile wameangalia Thank you so much. Nashukuru kwa sababu mmekuja kwa wingi, na kwa sababu ya muda hata nyinyi mnajua taratibu vile inaenda. Kwa sababu ya muda huu tumewatambua kwa hiyo picha, lakini ningependa
Kuna yule ametoka mbali sana, ametoka Eastern. Onesimus Sira, Reverend Onesimus Sira, apewe kipaza sauti hapo apate kuna yule ametoka mbali, ili kama kwingine walikuwa wamekaa. Okay. Onesimus Sira. Yes. Kindly, you can say something briefly and then pray. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane tafadhali, tusalimiane tafadhali. Ni asante mtumishi wa Mungu, kwa majina naitwa Reverend Onesimus Sira, all the way from Machakos County, Kangundo Sub County. Nikiwa hapa niko chini ya Bishop David Amecha. Tulikuwa na mikutano huko kwake, lakini tukasema tunamalizia na siku ya leo. Na kwa sababu ya masaa imeenda sana, nataka niongee neno la Mungu kwa ufupi. Nikisoma John chapter 3 verse 16, maandiko inasema ya kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, alitoa mwana wake wa pekee, ndiye yule atamwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Pendukia mwenzako, mwambie usipotee. Ongea tena, mwambie usipotee. Nimekuja kuelewa ya kwamba hakuna kizazi kitakuja kifanyike ni wajukuu wa Mungu. Mungu ana wajukuu. Mungu wako na watu. Ambia mwenzako wewe si mjukuu wa Mungu. Ninajua kwa nini nimesema hivyo, kwa sababu mahali kuna mjukuu na babu kuna mchezo mwingi sana. Kwa hivyo ninaomba jioni ya leo na ili neno liingie ndani yako. Wewe sio mjukuu wa Mungu katika jina la Yesu. Amua kuokoka na kumwishia Yesu, kwa sababu Yesu alipeanwa kama dhabihu kwa ajili ya kutondolea dhambi. Sio mapenzi ya Mungu utoke kwa hii kongamano ukiwa na dhambi. Mapenzi ya Mungu ni usamehewe, uoshwe kwa damu ya Yesu na ufanyike kiumbe kipya. Patia Yesu makofi na shangwe katika jina la Yesu. Maandiko inasema kwamba mtu yeyote akiwa ndani ya Yesu ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama mambo yote yamekuwa mapya. Kabla haujakuwa ndani ya kanisa, anza na kuwa ndani ya Yesu, kwa sababu hakuna kanisa linaokoa. Hakuna kanisa liko na mbingu. Hakuna kanisa linaondoa dhambi. Damu ya Yesu ndio inaondoa dhambi. Barikiweni katika jina la Yesu. Amen. Na tuombe. Baba, ni asante kwa wakati umetupatia. Tunaendelea na kuona uwepo wako, nguvu zako, neema yako ni nyingi mahali hapa. Ni asante kwa sababu watu wako wataenda kuitikia sauti yako, wataenda kuokoka, wataenda kukupokea uwe mwokozi wa maisha yao. Mapenzi yako Yesu ni yeyote asipotee, bali awe na uzima wa milele. Twakuheshimu, twakuinua, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Barikiweni sana. Asante, pigia Mungu makofi. Asante. Thank you so much watumishi kwa kuchumuika pamoja nasi ili kufariji familia hii pamoja. Sasa ningependa pia kutambua watumishi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri katika Kenya. Nao pia wasimame pale mbele tuwatambue katika picha. Utasimama mahali wale walikuwa wamesimama. Mimi ni miongoni mwao, lakini sitaenda huko, mnaniona kutoka hapo. Umewatambua katika picha. Okay, mchungaji ameenda huko mbele, lakini singependa aende, lakini vile ameenda haina shida. Ana sehemu atafanya. Ningependa Rabani Mogire apewe kipaza sauti aombe. Tusabe. Monene bwa bana ni nyasawi toyore goro. Buya mona saba irio ba minto ba chira iga goto hangoro monene bwa manene. Buya mono ba sesenia na ndo ba rende kerba kurwa. Ubara ba ikachinka tato toyore goro. Geria ba kole ba itubanya wa monene ba kwanira mangana maya mangana yo yokoremia.
barende na kubasizeni na monekero wa guchikurwaza to itoyore goro obarae baike garia amangana asikamonyenye mwana bwatebe aherire bono abana baye batigaire nababekire nse yoborendi bwao nase yokubwa kwao tunyare kubaremia monene bw'abanene Nyasaye itoyore goro bonsi abarwa are nare nababekire nse yoborendi bwao nase yokubwa kwao ingana to ujikonyora aseri tukoria bono ikomenta mangana yaga kwani bwa barandi baito barandiri abangina batarire buya nabaro butokote bangambu ya mwana sokurandio enjiri yo monene kiagara na betebire amubekire nse bono na ya tigare tonsi na nyabekira sore ase Kristo Yesu mzuri twasabire amen. Asante sana, tunashukuru. Pigia Yesu makofi. Asante kwa sababu ya muda, na najua kwamba watu wamekaa, wengi wetu tumechoka. Sitaenda zaidi ya hapo. Kwaya ni nyingi sana asichaimba, muda hauko upande wetu, lakini kuna wale wametoka mbali pia wamekuja na tuko na majina yao hapa. Ningependa kabla nianze kuhubiri, Great Commission Singers from Kericho waimbe. Si wametoka mbali jamani? Barudi atambe alitogoro ngale wamekuja kwa sababu ya dada yetu Josephine. Ningependa tuwape nafasi hiyo waweze kuimba. If you are ready, you can come and sing. Great Commission Singers. Kama wako karibu, ninaambiwa kumbe wako nyuma yangu hapa. Kindly muende huko mbele muimbe one song. Wametoka mbali na pia ni marafiki, ninawajua. Wale wanajua kwamba ninaimba, hao ndio walinifanya niimbe. Huyu ambaye anafuata hapo ndio alikuwa technician wakati ninaimba Florida. Asante sana. Hii ni kwaya ambayo ni kwaya tajika katika nchi yetu na nje ya nchi. Ukienda YouTube, nyimbo zao ni nyingi sana, na Josephine siku hizi anaimba Kikale sana, wakiwa na mwingine pale ambaye ni Mkisii lakini anaitwa Kerubo, lakini pia wanaimba Kikale mpaka ninashangaa. Asante, na waimbe alafu tuendelee kusikia neno. Wakiendelea kujiandaa, nitachanganya lugha Kiswahili na lugha ya nyumbani hapa. Hivyo naomba radhi mapema kwa wale wengine, lakini mahali itabidi nitaongea kwa Kiswahili, lakini kwingine nitaenda kwa lugha kidogo. Tuwe radhi kwa sababu hiyo. Haviwezi kufananishwa na uzima.
Siaje gocha Spora Boaz. Sikora Boaz, Sikora Boaz. Okay. Asante sana kwa wimbo huo. Kuna kwaya zingine nyingi, tukipata muda wanaweza kuimba. Na nataka kuomba kwamba mahali tunaenda sasa ni tuko karibu kumaliza, usichoke na kuanza kutoka. Na tuanze sasa. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ayubu 14 mstari wa kwanza na wa pili itaisema katika lugha ya Kikisii. Wale wengine mnaweza kusoma Ayubu 14 1 na 2. Mwanya bantu kwibura no mukungu amatukaye na make ereni gaikire nemechando ereni gakororeka nabunege sichagia sichire nagia sirabwango nigagweta bwango buno murengali tari kugenderera kobao aiga tituri no muchi oragenderere kurene nigo tukurigia uri orache gocha ekiagera titwajite na gento asense naende tokogenda na gento omonene nero ruete naendo omonene oirire eria tari omonene litogiwe. Amina. Abanchu aso omonene tuomiranira iga asomo ichane kiagera oyo mintoyo asika monyenye oirirwe kurwa subugi mobo ase igo twekeiye bwesi obwa Nyasaye omubwi obyonsi tokogenderera korengereria igoro ya makweli na omuchakana wa makweli ekero togosaba iga na tuombe. Ayo monene kwabiro bomenyo bwaito ekiarase kiare utaratonge ensi na ebitunwa na yoro Nyasaye ukare na kare nigo kwira ni omuntu asediro ba ekero goteba ira na inwe mwanya bantu ekiagere myaka 1000 yemo asa maisao nigere buna lituko diegoro lia etire na buna obolendi bwobotuko nigo kubokorobonania buneoro baetabwango buna kitoro barabwo nigo bare buna obunyansi bokomera mambia nigo bogokina bwasicha morogoba bwoma kwayabekira amabe aitobosi bwao na obo bisi bweto nigo bole maiso marore asore ekiagera amatuko aito onsi aitira sekerianda kiao nigo togokora emyaka yaito buno goita egekoe amatuko ye myaka yobogima bwaito ne 52 onye tole ne chinguru emyaka 53 na obogima obo nigo boichire no bokongu na emechando ekiagera nigo bogweta bwango na intwe twairuruka twasira ningo manyete okubwa kwenda mwamu yao na owekiriria ndakiao erinda iroke aseigo tuoroteri tumanya obwenge bwa matukaito twenyorere chinkoro chobongaini. Amina. Ogosoma kweli tangani kurwase Samuel ya kabere isato ogosoma 25 nemo ne 25 na ibere tutume tosome 32 weke 34. Samueli wa pili mlango wa 3 mstari 26 na 27. Turuke tusome 32 hadi 34. Nisome kurwase kitabu ya Samueli ya kabere isato sina stabako sina saba na ende ntume ngende 32 mpaka 34. Yoabu karule ase Dauti agatuma abantu babwati Abineri bamuoye kurwa ase engoro ya mache ya Sira kulende Dauti tamanyete amangana ayo ekero Abineri airanire eya Buroni Yoabu akamoira ensemo gati yegeita
buna nigo arigetie gukwana nere bobisi nabwo akamobeta ritimo enda goika agakwa nabo Abineri agaitwa ikiagera itete Asaeli omwabo Yoabu ekera tauti aigwete amang'ana ayo akabora omonene namanyete ng'a inche na abantu bane titori na komocha ase obusibwa bwaye ase ogoitwa kwa manyinga Abineri mosinto oneri togende 32 elio bagatinde ka Abineri agwo elapuloni omoruoti akarerana eriogiri nene agwase oboina bwa Abineri na abantu bonsi bakarera omoruoti akaba okweumia igoro ya Abineri okobora ine nabo Abineri agwenerete gokwabuna omonto omoriri aye Abineri amaboko ao tasibetwe gose amagoro ao tare kobekwa chingatare nigo kwagwa buna omonto ogoitwa nabakayayu naende abantu bonsi bakagenderera kumulera nokuna kwa wasoma. Asante. Tusimame sote tusikie somo la Injili ilivyoandikwa na Luka mtakatifu 12:16 hadi 21. Luka 12:16 hadi 21. Asomo kwa buna waterekanire Luka 12 osoma 15 pake 20 neyemo ringana rinene okogania ebyabande na omoreng'ani bw'omonto omoriri osoma akabatebya omoreng'ani akabura omogondo bw'omonto omonda okama mono agachaka korengereria ase omwoyo ene ingingo kora ekiagera tindi nase ngobeka okwama kwane akabura ningoreiga nintagore byage byane mbyagache binene kobwana naroro ningache endagera yane yonsi na ebinto byane elio nintebya omwoyone ayo moyone noone nyire nyinge kwegacheire emonga y'emyaka emenge timokori onywe ogoke timokori onywe ogoke korende Nyasaye akamotebya omoriri oyo obotuko obo omwoyo oraganyigwa na enibo kwegacheire ane niyang'o erabe naboigo are ere oyo kwegachera emongo omonyene na ere tari omonda onyasaye. Amina. Itu igure na nchiri Nyasaye nchenu. Tote nene igo twensi tukiwa tumesimama tutakili imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha na Wakristo wote ulimwenguni kwa lugha ya Kikisii.
Negen las Nyasaye Tata Mubui umutongi iguru na insi. Negen las Yesu Kristo umwana w'umwima omaneno ito. Ubeki mutaso mwikomo chenu akaibu musikomo kungi Mariamu. Akatyandu suwa Pontio Pilato akabambwa salaba akwa atindekwa akaikaso busiru. Itukulia atakabuka naende kabwama kweli akagenda iguru. Bwana ikanasa mubui Nora chakula na mwana bakure. Nigenda somukomo chenu, nikanisa chenu, era sense yonsi. No mwa chenu, no kwa burukwe na umubere. Kuno bogima bwakanga kale. Amina. Tuketi sote. Kufikia hapa ningependa timanye tiko sentu acha kwa ni mwongina. Onyo kwacha kwa ni mwongina igoko tegerera sole tuikire gabo. Nilisema kwamba kuna watu wametoka mbali sana na kwaya zingine zimetoka mbali, kuna moja imetoka Tanzania. Kama tulisema Kericho ni mbali, Tanzania ni mbali zaidi. Hivyo ningependa kuita Apostle Agosto Oiso kutoka Moshi, Kilimanjaro, Tanzania kwa wimbo. Kindly welcome, na ni wimbo huo ukiisha tutasikia injili ya siku ya leo. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono wako tu namna hii. Na kama unapenda Yesu, pigia Yesu makofi mengi katika jina la Yesu. Hebu sema Yesu atawala. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepata. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu kwa nafasi ambayo amenipatia niweze kuimba. Nitaimba nyimbo inayozungumza habari ya Bwana Yesu nampenda. Kuna watu wanasema wanapenda Yesu na wapendi. Haleluya. Kuna watu wanapenda watu wakati wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakati wa shida ndo wanapendwa. Wakati hakuna shida hapendwi. Wakati uko na shida hathaminiwi. Lakini wakati amekufa utasikia naleta mchele, naleta mchele, naleta kuku, naleta ng'ombe. Wakati tayari amekufa. Lakini wakati akiwa mzima hata kuja kumwangalia hakuna, hata kuja kumwangalia kumpa hata sukari hakuna, hata kumsaidia chochote hakuna. Lakini wakati amekufa kila mtu anamkimbilia. Nakutaka mimi, nisaidie mimi. Wanataka namna hiyo. Sikia nikwambie, Yesu anatupenda kuliko kitu chochote. Halo, Yesu anatufanya nini? Anatupenda. Na ndio maana natamani niimbe nyimbo inasema nakupenda Yesu. Yeye ndio anatupenda bila unafiki. Mwanadamu anakupenda na unafiki. Yaani ukimkosea anakushukia. Ukimkosea hakupendi tena. Ukimkosea anakusema vibaya. Lakini Yesu ana upendo wa kweli. Bwana ameniwekea. Sinisikie makofi huko jamani. Nisikie vigelegele kwa Yesu vingine. Geuka mwenzako mwambie nipende nikiwa hai. Mwambie nipende nikiwa hai. Usisubiri nimekufa ndio unanikimbilia. Sikia nikwambie, mama yetu hatuoni. Hata sasa hivi ukienda kumwangalia, unajua kuna watu walienda pale kwa geneza, wanaenda tu kwa heshima. Wakati akiwa mzima, hata salamu hakuna salamu, lakini amekufa kuna heshima. Amekufa tayari, wanaenda pale kwa geneza. Hiyo ni nini? Hao ni heshima yako. Heshimu mtu akiwa hai. Usisubiri afe ndio umheshimu. Haiwezekani. Halo. Unajua hii nafasi sio ya kwangu, acha niimbe. Na kama unampenda Yesu sema Bwana anakupenda. Bwana anakupenda. Hebu nipatie hiyo mtumishi wangu. Alafu natamani tucheze kidogo maana mama atuone, Bwana Yesu atuone. Si ndio? Si ndio? Nikuwa na wewe na tayari wajua. Alafu na nyinyi sikuje muimbe. Kuwa na
zako. Oh Bwana nakupenda, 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 Bwana nakupenda, Bwana nakupenda, Bwana nakupenda, Bwana nakupenda, Bwana nakupenda, oh nakupenda, Bwana nakupenda, oh nakupenda, Bwana nakupenda, nakupenda Bwana nakupenda, oh nakupenda, Bwana nakupenda, Bwana nakupenda. Mikono yako namna wapi makofi kwa Yesu. Ufalme wako ni wako tu, umeshinda vita na kaburi, maadui zako hawana nguvu tena. Oh Bwana nakupenda, Bwana nakupenda, Bwana nakupenda, Bwana nakupenda, Bwana nakupenda, oh nakupenda Jehova, nakupenda, nakupenda Mungu wangu, Bwana nakupenda, oh nakupenda Bwana nakupenda, ulikonitoa ni Bwana nakupenda, oh nakupenda, Bwana nakupenda, nakupenda, wapi kelele kwa Yesu wewe. Bwana nakupenda nikiwa hai, Bwana nakupenda nikiwa mautini, Bwana nakupenda nikiwa kifungoni, kweli Bwana nakupenda. Acha waniteke sitanyamaza, acha waniseme sitarudi nyuma, acha wanipete sitasimama, maana Bwana nakupenda. Oh Bwana nakupenda. Nisikie watu wanaimba. Nisikie tena. Oh Bwana nakupenda. Oh Bwana nakupenda. Bwana nakupenda. Oh nakupenda. Bwana nakupenda. Waka na mwana huyu. Bwana nakupenda. Oh nakupenda. Bwana nakupenda. Aya swali wewe. Konitoa Bwana nakupenda. Wapi shangwe kwa Yesu wewe? Aya aya. Ai ai ai. Wanampenda Yesu, wapigia Yesu kelele. Hebu sema Bwana Yesu tunakupenda leo kuliko jana, unatuwazia mema leo. Aya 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 aya. Shangilia Yesu kwa makofi mengine mazuri katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu, nashukuru kwa nafasi ulionipatia. Mungu akubariki. Tunashukuru kwa wimbo. Asante sana kutoka Moshi, Tanzania. Tukipata wimbo, kwaya ni nyingi. Tukipata nafasi, kwaya ni nyingi sana sana, tuko nazo. Wengine hawajaimba, na utakapoondoka mapema uhondo huo hautaupata. Ningependa kusema machache sana juu ya somo ambalo tumesikia. Kwanza, mimi ni mtumishi wa Mungu, Pastor Kennedy Mweresa Atura. Hapa ni nyumbani, lakini nafanya kazi Itiro Boys High School kama chaplain. Mchungaji wa usharika huu hakuweza kuwa nasi kwa sababu kwao nyumbani pale Liyabu wamefiwa. Tutulie pale juu totegerera nango sikanya sai ne kiwo sabana kiwo rando kike oreto sababu be
Nero kwa hiyo pamoja na kwamba tunasherehekea kifo cha mama, mama amefanya nini? Kifo ni chungu. Turo masikani onsi ase umoyegoe. Kwa nasema kwamba ninafanya kazi pale Iterio kama chaplain, na mchungaji wa hapa hakuweza kuwa pamoja nasi leo kwa sababu kwao nyumbani pia wamefiwa. Toto kichana mdogo tu wa secondary school alienda mahali mama yake, kwao mama yake. Hapo ni wapi? Wongina Rome. Akagenda Kengentero, kaenda Kachinyonga. Abana siku hizi wamekuwa sijui namna gani. Hasa wa furana. Tusungumze na watoto wetu wa furana sana. Akaenda huko Kachinyonga. Sasa wako na matanga pia, hangeweza kufika. Jioni tukitoka hapa sikujua kwamba nitakuja kuhubiri. Lakini akaongea na mimi akaniambia ichapo ni nyumbani, naomba kwamba usimame kwa nafasi yangu kwa matanga ya leo. Nami sikufanya chochote, nilikubali. Hapa ni nyumbani, singefaa kabisa kusimama na kuhubiri kwa mama ambaye ni mama yangu. Lakini pia Mungu ni mwema. Mchungaji wa usharika wa Nyacheki yuko pamoja nasi, atachukua sehemu ya pili ya masiko ya mama. Pia kipindi hicho kikifika atachukua ushukani. Kwa hiyo ushirikiano, ningependa kwamba tushukuru Mungu tu. Ningependa tu kusema machache sana. Tumesoma kutoka Samueli mahali Abineri amekufa. Daudi anamulilia katika mstari wa 33. Anasema huyu Abineri hangefaa kufa kifo wafao wapumbavu. Sasa ningependa kusema leo hapa usikufe kama mpumbavu. To kubona mondo kioyo omulili. Huyu Abineri alikuwa mtu mkubwa sana katika ufalme wa Sauli. Lakini wakati huo ufalme wa Sauli ulikuwa umeanza kuporomoka. Walikuwa wanapigana Daudi na Sauli. Ufalme akaona kwamba unaendelea kuporomoka, akaenda for handshake. Hivyo mambo haya tunasikia hapa Kenya hayakuanza leo. Yanza kitambo tu. Abineri akaenda mpaka kwa Daudi kumuomba kwamba ukizungumza na mimi vizuri, wale wafuasi wa Sauli wote nitawaleta upande wako. Hivyo ni kwamba nikikuja na watu wengi kama hao, pia utanipatia sehemu katika ufalme wako. Walikuwa wanapigana na Daudi, lakini akakuja kisirisiri akaongea na Daudi. Yoabu hakujua, lakini akasikia kwamba Abineri alikuwa hapa. Abineri alikuwa ameua ndugu yake, na huyu alikuwa mkuu wa jeshi. Akachifanya rafiki, akaenda kwa ushawishi, akamwambia nataka tuende kando mahara pasiri tusungumze kidogo. Abineri akadanganyika, akakubali. Walipofika mahali wako wawili, Yoabu alichukua kisu akamdunga. Ndio maana Daudi anamulilia akisema haingefaa mtu mkuu mwenye sifa za kutachika katika ufalme wa Sauli kufa kwa kudanganywa tu na adui yake, na akashakuishika akaenda. Mondako kwa tebinga njuto kana uchi muinoka na numa ete no mobisa. Waswahili wanasema akumulikae mchana usiku anafanya nini? Akashawishiwa, akaenda, akadungwa kisu, akafa. Na kwa kifo chake baadaye ufalme wa Sauli, yale mapaki
ile nguvu kidogo ilikuwa imepaki kiasi, ikadhoofika kabisa. Daudi akawa mfalme peke yake. Watu walifikiria kwamba aliyemuua ni Daudi, maana ndiye adui yake. Daudi anamlilia, anasema mimi sina hatia juu ya damu yako, sio mimi nilikuua. Hakukula, akafunga. Wakamshawishi ale, lakini akafunga kwa sababu ya kifo cha Abineri, kwa sababu amekufa kwa kudanganywa tu. Na ndivyo pia shetani anatushawishi. Shetani anatushawishi, tunakubali, tunadanganyika, tunaanza kumsikiza. Mwisho ni kifo. Yule mtu ambaye alikuwa na chakula na mali alianza kupomoa magara yake, akasema kwa sababu nimekuwa na mazao mengi mwaka huu, nitapomoa ghala hizi nichenge kubwa. Alifanikiwa ndio, alipomoa ndio, lakini alifanya makosa. Akasema sasa kwa sababu niko na chakula kingi, moyo wangu sasa tulia, ufurahie. Usiku huo Mungu alikuja akamuuliza, mpumbavu wewe, roho yako ikichukuliwa usiku huu, mali yote uliyochiwekea itakuwa ya nani? Na ndivyo itakavyokuwa na kwa wote wanaotegemea mali. Usife kama mtu mpumbavu. Kufa kama mtu mwenye hekima, na hekima yetu inatoka tu kwa hekima ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tutakapomkubali huyu Yesu Kristo kama Mwokozi na Bwana katika maisha yetu, hatutakufa kifo cha aibu. Tuko hapa kwa sababu mama aliyelala ni mama sucha. Sio sucha kwa kuzaa watoto, sio sucha kwa kuolewa upande huu, sio sucha kwa sababu ya ploti hii, lakini sucha kwa sababu alimkiri Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Na hiyo ni muhimu kuliko zote. Tunafurahi kwa sababu ya watoto wake, ndio. Vitu alivyoacha, ndio. Lakini zaidi ya yote alimkubali Yesu kuwa mwokozi katika maisha yake. Hiyo ndio tunauliza. Je, alimfahamu Yesu? Hivyo hakufa kifo kama mpumbavu. Haijalishi ameishi miaka mingapi. Ni miaka mingi, miaka mingi sana. 103 sio hapa. Niliangalia nikaanza kuwaza mimi na hii yangu na nipira nimechoka hivi. 103. Biblia imetupatia miaka mingapi? Alafu ukiwa na nguvu ni miaka mingapi? 80. Lakini hiyo 10 ya juu ni ya shida na taabu. Naliuko yuwa chibesa kwa begete bengi na bintu binde kwa bugate kwa nge akoni kwenye kuligia maliogo. Hata sasa tumekosea wengine. Maana daktari aliwaambia ikifika saa 7 unakunywa dawa. Kama huku beba, wacha Mungu akupatie nguvu kwa leo. Hiyo miaka mingine ya juu ni ya taabu na shida. Lakini mama aliongezwa miaka 33 juu yake. Bonus. Tunashukuru. Lakini si kwa miaka mingi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu alimfahamu Yesu Kristo. Na wewe ukiwa hapa, kama hautamkubali Yesu kuwa mwokozi katika maisha yako, ninakuhimiza ufanye hivyo sasa hivi. Hivyo hata ukilala, ulale kama sucha. Nilimkubali Yesu kama mwokozi wangu. Biblia inasema
mpumbavu mwingine katika Zaburi 14:1. Mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Hawa ni wapumbavu. Hakuna Mungu. Ukiangalia uumbaji, ukiangalia vitu vyote, hiyo inadhihirisha wazi kwamba kuna Mungu. Ulivyoumbwa inaonyesha kwamba kuna mtu alifanya hiyo kazi, na bila shaka ni Mungu. Usiwe mpumbavu umkane Mungu. Usiweke tumaini lako kwa mali. Usiweke matumaini yako kwa watoto wako, kwa elimu, wala chochote ulicho nacho cha dunia hii. Utakapoondoka, unaondoka peke yako. Hautachukua chochote. Usife kifo cha Abineri kwa kushawishiwa na Shetani akudanganye kama yule mpumbavu, niko na chakula kingi. Sasa moyo wangu, tulia, ujifurahishe, uburudike, kwa sababu una kila kitu unahitaji. Tangazo. Ghafla binifu, kifo kinapisha hodi. Niliona filamu nyingine, mtu akiwa mdogo, kijana tu, anakiendelea kukimbia akiokota pesa. Anaona ingine mbele, anaendelea kuokota, anaendelea kuokota. Alipochasa nyingi sana mkononi, pale mbele ikawa kifo. Akaona kaburi. Yaani nimekuwa na zote saa hii, badala nikae nipurudike, kaburi ndio hii. Kwa mfano niwakumbushe, balenga bare goteba ngatikanda alikwa ekero kanda alikwa sito turabataka una totekolire tutari kulikirie kiriero boire bwango iga nese echae tukonya kunyuga iga gosene erongori etabwa sukari tiganya sara nkonya ndanyora chibesa enga kieyo nkogenda nagure kire ngima nara samba namanya kubukuri chikiro ibere ochibuone mwanya gitari kamanya kokotebiga uchakera rero ama kuneni ali akabeire chinde la machiria bona likuwa tebigu ngabona yendagira yaone lie, lakini kile gento naboko nyara kokora onye nenya mana boko gora, lakini watebi unga full stop. Yani nakuambia afira huyu aliambiwa mpumbavu, wewe unasema nini? Rudi mahali ulianzia. Kama unataka maisha yako yafanye nini? Irefuke kidogo. Usiweke tumaini lako kwa vitu vya dunia hii. Isaya 57 nasungumzia familia na akore kuruka bona bali muacha nchi na ara akora ya ini. Bwana asifiwe. Neno hili ni kwa ajili ya familia. Watoto wa mama. Zaburi 57 mstari wa kwanza na wa pili. Muniguye radhi. Isaya 57 inasema umuntu mwenye n'uburunge nigagusira nigagukwa na muntu nde tari korengereria iguro yayo abege n'ubo monene nigo bakurusigwao na muntu nde takumanya engencu yaye umonye n'uburunge nigakurusigwa kurwa sobobe osoa asomulembe abo bagutara asoburunge nigo bakoro batimugete ase chimbera chiabo ime kiro mundu ateba amina. Ningi kiagera gose omongi na monyenye asika okuase enga kieye titokumanya nonge akoboria otake kweboringa kiakwa tokonyora ichibu
lakini Nyasaye otebirega iga omonto omonye n'oboronge niga akurusigwao totari konyara kumanya naseki twamanya gotebigwa ikagotimukigwa kurwa seme chando oso asige ntokieke asomorembe amonye n'oboronge bonekera akure mutigati mukase embera yaye nakanyete gento kieke okobokiwa wakare na kare twensi toteba amina ekero mente yemo bune familia Mwanzo 25:11 inasema baada ya kifo cha Abrahamu Mungu akambariki Isaka. Ntwaigwa nyuma yogo kwa wa Abrahamu Nyasaye akamusenya ngo Isaka nga kumbe neli Isaka kujikonyora baka abana ekara Abrahamu akola ndogeke etare ko babo ase familia yo twali mongi nakaralire bono Nyasaye akola ndogeke abaseseni ebicha na kaka samatanga na yemo buna inji na nende to bayera singa tokeka na nyaka ekere kwa yo mweli yatenena ekwa yarenge ya PH yarenge kuruga ibono kuruge tacho naroro mweli otenenire na abana bamwe abo bonsi ebicheri nje na nyaka etikale ko babo motenga moigo umwerie kwa yeri yao obero use kwa ya tera otenga ga yana ikwa akorege ndo kieke na ande kera aberiro abebuna abantu bekwa bakora ndo kieke Dario ekero mamo mina akure Nyasaye nagoseseni tinkonyeba abana ba mino ndageze baganya kugosaba kera lituko bakolera amaliga gakimo muri minto yomo inche naga nabelisa myake menge ga mino nimanyete gaki omwana ominto na intwe bone yamate yonsi mina tuwa bakiro linga omweli nale ne kwaya Nyasaye akusesenie aseni abana bao aseni omuchuyo bwo twali wetera asore buna Abrahamu akwete Nyasaye agasenia Isaka na bono mongi na mwanyanyo okure otwali na akwete miaka 31 ya etire bono gwatigaire gaiga togo chicha nondo gokorigereria orora omoseseni gwa ngitwara gusaba gwetani ekyo ngikose mwata getenda ndi nkwane orore tokwa buno monto omoliri ekero gukori makuri na kortendo gieke ekero gukwa tokubale rukinyomba tokubale rukende igotora arigererio kaigo ngaki na mmaete Yesu Kristo ngakiere buya nokogokya ekero omuntu mumanyete Yesu akurara igoro nigegochenga ekiagero yobwiro amakweli obwire enseye obwire bibe bono kende tikerikera mwatana n'obwanchani bwa Nyasaye ndio ombi letu kwa familia ya Utwari. Mungu asidi kuwabariki. Naomba ile familia je hapa mbele. Familia ya mwanyenye nyamwalenga tikuju kuranda jisa eli ngao ganya inungula. Familia ya mwanyenye mwensi asobwamo bono mugocha gochanga na senda musara ndi moina muri ligocha
oyo manyete nganale familia iyo familia omanyete ko chakera abana ba monyenye mpaka abachokoro mbali familia monyenye lakini ikobona ngoteba ng'abana ba monyenye na abana babo na muchokoro ndo bwatira kobako buno oyo bwatira nere tigacho ora tosiekererwa isiko to baisa ko siekererwa isiko asama saba yako chikokoro bona watumishi ni wengi wako hapa na ndonya wacha nkwama nyetenga matango gocha erongori nkwarenta ora toge ndo chikunywera erongori esoda kwa yurusi nyumba nga eyeiga nerongori ngoira omanya ko bwato chikunywera echae ngotebye story tukulinda gante ngori ya kolere to muntu erongori nerongo onyerwe wale wachukuu wote wachiunge hapa mbele wachukuu wote waangalie hapa hivi msimokote na mkoligele ligaiga watumishi wa Mungu kama uchihesabu katika hiyo familia usikuje mtasimama hivi mkiweka nini kwenda chini na muangalie hapa Beatrice mko sukaiga mko peke kafu mtumishi wako peke kaiga injuga pale lakini ya sasa ni ya hapa ya sasa ni ya hapa kamera naona hata kutoka nyuma ile ndio kilipala kwa kakia kwa korangi kwa mnyoko muina ile kitu ilikuwa inatembea hapa juu ifanye hiyo kazi awata angalia hapo naomba watumishi wa Mungu wapako mafuta tuje tu surround hii familia tufanye ombi kwa pamoja tufanye ombi kwa pamoja watumishi wa Mungu Pastor njoo hapa mbele ukasimame na mimi askofu mmoja acha hapa mbele na mimi maana niona maaskofu walikuwa hapa ntwali bageliga Bishop Wamecha akitaka kutusabira Bishop Wamecha kwa hiyo heshima ningependa uchi hapa mbele Bishop Wamecha ndugu naomba kwa nafasi hii uchi hapa mbele if you find it fit you can delegate if you find it fit you can delegate lakini niliomba kwamba ni wewe if you can delegate no problem ulioko sabachi kucha hebu kucha ataomba pastor pia ataomba tutapata baraka mwisho. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, nasema ni asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya ibada ya mama ambayo imeongozwa vizuri na imekuwa ni ya baraka. Ni ishara ya Merara mama Aska ameacha watoto wake pamoja na wajukuu na familia yote, na wakabidhi mikononi mwako mfalme, nikiwafunika na damu ya Yesu. Naomba Mungu wa rehema, mwili wa mama unapoingizwa katika kaburi, Baba, Roho wako Mtakatifu ukaweze kufariji watoto wake, ukafariji na wajukuu na vitukuu katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili Mungu wangu tumeona mkono wako. Asante kwa ajili ya mchungaji ambaye amenena neno lako. Baba, naomba ukaweze kumbariki. Tunapoenda kutamatisha mpango huu wa masishi, tuomba Mungu wangu ukazidi kuonekana na mkono wako ukazidi kuwa juu ya hii familia. Baba, ninaombea umweli pamoja na familia yake. Wewe ni Mungu, ukatende mapenzi yako katika maisha yake na familia. Asante Mungu wetu, wabariki na waonekanie, uwalinde wanapotoka na wanapoingia, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi nimeomba na kuamini. Amen. Mtakatifu Baba uishie juu mbinguni, ni wakati tena mzuri Mungu wetu, maana umetulisha neno lako kupitia mtumishi wako, chinzi ulikwisha kumwandaa vema Mungu wetu. Tunahitaji wewe upate kuinuliwa, sisi tuweze kuwa chini ya miguu yako.
Mungu kaweze kutukuka maishani mwa kisasi hiki ambako kiko mbeleni mwetu. Mungu wetu akaweze kunyenyekea machoni pako, watafute maarifa na hekima itokako juu mbinguni. Kazidi kuonekane Mungu wetu. Uwabariki wote waliokuja kwa ajili ya sherehe ya mwenda zake mama Monyenye. Kaendelea kutidhihirisha kuwa wewe ni Baba maishani mwetu wote. Kwa wajungaji wetu waliokuwa wania nzuri kwa ajili ya matanga haya, Mungu endelea kutidhihirisha kuwa wewe ni Baba yao. Kajionekania wakati watakuwa wakiondoka kienda nyumbani kwao. Mungu uzidi kuwalinda, uwaepushe kutokana na mabaya yote. Utakapotenda hayo makuu, Mungu tunasema ni asante. Naomba machache katika Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Sasa pokeeni baraka zake Mwenyezi Mungu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Bwana, la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Naomba watumishi tunaweza kuwasalimia. Ngaitocho kwa banyora nanto bakbeko kwa bakoko. Tupite hivi tukiwasalimia wote. Chapo ni wengi lakini tutajaribu. Etai kama bakwani babekera maboko kogenda soko bakwani. Mungu atawabariki. Amen. Amen. Na mbarikiwe, barikiwa. Barikiwa. Hiyo mikono ni ya watumishi. Tumewaachia amani. Na pia neno kwamba usife kama mtu mpumbafu. Usiwe Abineri aliyekufa kwa kishawishi. Mungu awapatie hekima yake. Thank you so much. In the interest of time, hii familia si walitambulishwa kila mmoja na familia yake. Enda tuita belingani elinga ki. Karoli lituakwana, ntuakwana. Because of time. Sasa na muende na amani ya Bwana. Tumpigie Yesu makofi. Tumepakisa sehemu mbili. Erongoli eyingo cha naoboa sana. Ngoikanda sana ngoranye sangere nje byeko monyene. Tindiko korabo rero. Ndete ko sabayiga nkwana tichiyo. Toko rero ngoli tufurulisa moja kwa moja mpaka kaburini. Karibu chairman. Biamono sana marandi ya pastor baitu biamono mnamua kolega singi ya. Moja kwa moja asibini biate bibire. Itangani kabisa pastor mwensangu nataka kuirali bageri ganda leta administration after 30 turweno ngoli. Goliyo kai na bibyo bibirego. Biamono. I wanted to recognize iso hapat direct karibu sana liegere otukore no mangete mwalimu karibu. Biamono asiri baga asibali batama etingoro ku habati Samueli ngoso St. Teresa's Nyangusu Girls nche omongne osirete maokoro na ande ntwara baina analete kubutabara na familia ni maete quite a number ga Robina Josephine kero magretera kole nyange yakurwa ochisengera no mwakera ange kinaroche so o generally ga ninka ni maete na tiante wenga biamona se committee ya matanga because asuma kore nengia maendrio moroberi obia no mongno ngari ngomotoeru amangana ngolengia koruno nenjera maskani yangu atenga biamona na pastor ga orandri bia sana pastor senjiri kwa rule tiante biamona senge nchonga tuanyore what you call spiritual nourishment tinda idukwa na mangana mange asenge njo nate non biabo administration tingo manyanga before ndara tutaendelea ngoli tubwate monto ndwate magambia from anywhere ambia nyoba shaka tora manyanga ndinara tara bari organized timbwate list nchega
lakini ngo ngina mura askonye twara ondo chire mno mo once no mo turete nyikaraiga na akuwakilishe mu chief wa somo assistant oreta hiyo tariba hiyo se omo bisondo bensi bekisemi mjino mwali munde abali mngora ngina basoto kabaraiga bali mu kwanse family yengola ngi family yitu ndo ata bali mu megotia ngina akwale ngase committee igotingo ko organize. You are part of the committee. Mwalimu mundu bensi asaluti andons asengitina ramontonde tigangire libagari goteba once apole because na ta apole chana se enjere abene as a family na in general aso mucho yoito asenge njoko mo Lucio Mongino yo matero mokoro to gatega mangi bari abakoro. She's one of them na maokoro nengola ngine na wako muwati ana I think yano sungu karo mokoro kubaso yonde inu muraje mumanye so ngola nginga ati ande te pola se family interview mwiri pole na ramata la to asomete como diamante na pole because of chinsa tingo manyanga ondinara utomuli tangani because before ndaracha ukwana na rora nyoro tombiru kura MCA onye karo osasemo ndobensi wate political ambition kindly mochenga very fast onye ndo karoro ondo tomire tagocha osabano go njuwangu wangonye ndo karo onye ndo tayo nche na bongo kwana mesengera ngoringo osangelero senche ngoenda ngendereri nini na bongo koroma ngetini mwoba ono ingo tomire onde nara boli onde tayo taribo asengenjo onde tatomiri inche ikonde yambo koleko ndo kwanga bana ngeri osni yangire because of chinsa ngole nginga jamba tebiga amatanga ko organize nege ntege kongu injo manyene mbua muisonda I lost my dad igongole ngi binde to kwandire boso mane chibesa na bintu binde biroge bine chibesa ari bago bono lende ngole ngi osirasi makuru mundaru kende kiriya bwata ekeno ebanga na 50 na 20 na 20 shilingi timasenga bantu bara yetegane enamuna batanyara wika lakini tatekora rangeri na abantu tatentu bali bagweta ne kwendega bagweta na kende lakini before mutara eta injo manda tatekora ansa kuri cyane ndaribo ndara ruri cyane na asenjo ganse ito na kiro mugambyo bire simi igale jinsi Jesu kwa kale kotuno gotoka Benin na makire simi da kirende na connect na ngashiringi ncha 1500 na 1000 ya machuma tiana arui channel wine taribo chirio birianga na inche kuru asiki vyangu wash confirm mwatiba se chirio mangana mangi na rule chikwende chiyo mugambi na nje tigamente chane sorry wishinde na nyina rule chane na ande nalengere ndinga muganga usomura futa ngena kitoko kora tuanza kurugora kuraba ngene gora nchungo akingora kindly na kubasora moche mo wasoikaransa mutige iga montige iga njumo kwaniga mo bekende iga osabano imuka tu gana oshiringi 10 tora muka kindly omongina kena nyekirore muka kurabuga akigaki muka wocha iga mongino no maskani olengera mu mashiringi 10 iga shaka na makonda ngwete mbyale embya mono yake mongina mbya mono muka wense wocha iga na mongwani ga moyete mogende mbya sana kubwa wikaransa ngwani tu mongina abeke yonsi yae beka ngwani aiga ngwani gatu ngwani koruga tu mura ngwani ngwandiriga mo ngwani ose mwakira pi mwaro sobangina injuga yake mongina ngwani yae tu gatukore mangana yo mongina otoma maskani yae osabano ngwani mongina ngabono nga maskani nga chire no ngwani abeka yaga ucha bwa yake ngeyo beka bwa thank you so much ngwani tu mwaji mwa kulmoina ale mogocha iga sinini moka akigana mongwani tu mosmo enda wana mongwani bosa mogocha mongwani mwaji mwekaransa piga yake
onde bono enye moi karanse gale ndo moi igo akimo ngene nchungwaniga alafu no karansa uchimbia osabano wo ngwani tuweka no shilingi kombi is enough beka igo ngwaga kwa bekiro ngwaniga igo mbia mano beka yo ngwani igo mbia mano aki osabano beka ngwaniga mra bangina baya inchu beka yakende ngwani beka iga ngokora kurama gochaga inchugo chabona inchugo no gake bande ke ite ke bona ko main mo inchungo ake zishi no tani bob is enough wango to kole gato e pastor ali kwende tombo smo no somu ala pastor akole kindly wango mna wono gachire be gambe yemo kabisa nimeshukuru inchugo ake mo be kende yo smo wate yo is enough nga wono wango ani sokoro thank you so much nga wono yo maskani haya ana maskani mo onkora kimoja iga ma okoro era wa maskani haya ke na ke mo bisa karibu sana, karibu sana. Beka kende yonsi kaka. Thank you so much. Thank you. Beka iga akili konde liaka neruga none kenone ili kwende birogebi. Iga bia mono yake. Njoo njukuru ga oshini mura to sikiasi ni nchungo. Mosto sikiasi ni ga mungu no tumwa maskani haya. Mwakore asengia. Thank you so much. Ondena otoa sekresko. Ondena roboli. Asenge nchunga bono ndo chenga ba kwende twabu mwasochorora abande bachiro chirogorali engo ani ole osomo magana chengo very fast wo maganda go jasome na ndo bumwango na gero osome samari twasosoma kiregento kwa ra so osoma ibintu binde watu mosabana elinde abantu mbagenda korango bwango ngesome kilo osome njeregete igo ina samari ano mondo masomo kwatango some from there ngo lengi na otokwanda over to pastor. Then from there to call. Thank you. Kukura our pastor take over. Thank you so much. So on. Igonye na kora simoko genda mogende biya nyasa baseseni. Asante sana mwalimu. Imbakwani naende kisokoro abatata abababa mbuya muri. Bono nganjene some umugano baba. Maokoro aska monyenye otwali njake gongo soma sege songo njake path and hard life. Aska monyenye otwali was born in the year 1920 at Nyamesocho village, Nyamesocho sublocation, Geteri location, Masaba South. She was daughter to the late Atebe Vichanga and the late Kwamboka Okeyo. She was sister to late Ongundi, late Mongina, Mora, Mochere, the late Nyamoko, Nyamoita, the late Kemundo, Mabira, James, Mora, the late Nyanchama. The late Aska was initiated into adulthood in the year 1930. Family and marriage. The late Aska Monyenye was married to the late Otwari Atina in the year 1948 in Nyamuya village, Kehera sublocation, Mochengo location, Nyamache subcounty, Kisii county, and was blessed with 9 children, namely Robert Omweri, Grace Nyaboke of USA, the late Monica, Teresa, Malisera, Margaret, Beatrice, Josephine, Robina, and Jacqueline. Sister-in-law 2, the late Nyagega, Obonyo, Esther, the late also, Nyanganyi and Mora. Mother-in-law to Mukaya of United States of America, Ogega, Bishop Ameja, Ononga, Moseti, Ezekiel, and Mary Omweri. She was Korera to the late Amboga, late Mora, Vanjiri, late Nyabiage, late Magaki, Sabina, and Yunuke. She was grandmother to Damaris, Violet, Kemunto of United States of America, Ezekiel, late Bosibori, Jennifer, Veneka, Mary, and Isaiah. Matara, Omweri, Amboga, Esther, Kemunto, and Kwamboka, Emmanuel, Precious,
Gideon, Joshua, Ezra, Vena, Zabron, Brian, Nehemiah, Jabesh, Nehemiah, and Wise, Helon, Moses, and Zipporah. Religion, the late Aska Monyenye Otwari was baptized in the Lutheran Church of Kenya, Nyamuya Parish, and has been a member of Entuboka ELCK Church until her demise. Occupation. The late Aska Monyenye practiced farming, Ichiti, Baretram, and livestock. Sickness. The late Aska Monyenye Otwari enjoyed good health until May 2020, when she started feeling unwell. She visited various hospitals as an outpatient, such as Ogembo, Kisii Teaching and Referral Hospital, Nyangena Hospital, Bosongo, and finally Care and Kiwa, where she attended clinic for medical checkups. She suffered from diabetes, blood pressure, and stroke. The late Aska Monyenye Otwari passed on at the age of 103 years on the 11th of August, the year 2023. On her way to the hospital, she has left behind 8 children and 34 grandchildren and 41 great-grandchildren. In brief, that is the eulogy of my beloved grandmother, Asika Monyenye Otwari, whom we loved so much, but the Lord surpassed us in love. Thank you very much. Thank you, Daktari, Doctor. Hallelujah. Moja kwa moja to the church. Wilfred Mungare, Nyacheki Parish. Nyumbani ni Bonchari. Niliona ni vema nikaweze kukaribia na mchungaji mwenzangu hapa ili tukaweze kusaidiana kwa ajili ya hii sherehe. Na mwisho kabisa, sasa kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu ambaye amepewa kanisa, ninawaamuru sasa tuendeni kumusika huyu dada mpendwa wetu kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo sasa tuandamane sote kuelekea kaburini. Asante watumishi wa Bwana. Mungu akubariki. Aba familia yonsi toyende gochima atari erinde tonyare koira baba asoboina. Wasinchira sini so wanja kidogo tu. Tengeneza njia kidogo. Pastor sini pastor. Aye.
Namote wamera. Takuwa hapa ishaleta. Anakuja direct hapa. Ishaleta. Anakuja direct hapa. Hakuna kuwepo hapa. Anakuja direct mpaka huko. Orang-orang. Di karena tidak ada orang. Ano mo ko nen? Watoto. Anko. Songa kidogo. Ngoja kidogo. Alikundi ya wewe. Basi ni wangapi? Yaani hapo asili nini?
Kristo ikae nanyi wote. Amina. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamuona Mungu. Nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hilo pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanae pekee ulimwengu ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia ya kutoka napo kufani ni Mungu Bwana. Na jina la Bwana lipewe sifa. Kwa kuwa Mungu wetu amependezwa kwa rehema zake nyingi, kumuondoa huyu mwenzetu Aska Monyenye katika maisha haya. Sisi tunauweka mwili wake ardhini. Uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kwa udongo, mafumbini kwa mafumbini. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kwa udongo, mafumbini kwa mafumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kwa udongo, mafumbini kwa mafumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amina. Tuombe. Mungu Mwenyezi, twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa ajili ya kukutegemea wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora. Nasi twajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu na huzuni za mauti. Kwa kufa wako mwana wetu Yesu Kristo na kwa kumfufua umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na uoga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Bali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Tato itore igoro leta lyao sikwe rwoti wao boche wacha kwa frensa wako igoro twaendele dare ito ayo twaendele ito Lentu atkaraobe to ira sobote ore urgo sobote roti yechi Bwana wako awori, ninawaomba watoto wa familia wale ambao wanaweza kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kupea mama kwa heri kupitia ya kuweka udongo kidogo ndani. Kwanza na Mary Omweli, tuanze na ndugu Omweli. Wafuatane jinsi mama yetu alipowaleta ulimwenguni. Kwa kunya na ibo, kunya na to watatoka ruta. Naende. Haya, ibaraka abande. Tunya na mama abanyorete. Watore kijiko nao itakuwa rahisi. Tunya na mwezi
Chugocha. Sendari atata. Ndio mwana. Ndio mwana. Sendari atata. Ndio mwana. Ndio mwikomo cha. Bona muri kunya ko banyana bona bandi ko mago jamu mukuru takata tuni wangu ruanso wangu ruando musi nyona ninsa nyomwina ega ore nguru mwina kata to igonya sai tigaga enda ulo mtupe mara tatu hapo kote no nikira kote thank you ore na ndio manya sana Mungu yuko tawabariki atawabariki atawabariki tabarikiwa
Koska gora kero wapore. Ondelimo. Fanya nao ya. Roho ndako. Pole sana ni rapi. Morongo bolia ngayole. Keri. Pada moro ko gaji.
Bwana Uve. Uko kwenye kamanda. Tinyo bukombe. Aya kabage no moro, semo Jones. Ino ya tu kita ko dah kalau mukro ko. Bogor. Patra anda marabana ko jugo coba kais ko ka. Boro karang musa. Anu mi. Anu limbi yo ko. Dekiya. Ta dekiya. Mana ayo bera mo tawari. Si metió la tabla tani se no mo jang. Tomanya, toka tayari tomanya. Nakora ta ma jago gesi. Ndio. Tubango. Tuki. Ndio ngo yoko. Ndio. Na kabera kurumambi akugi mo. Ine vinda tage dio mai. Condition nyingi no nyangware nga kurumambi. Wenda na shida zako na shughuli zako. Mbere mwina analingu kwa mangana.
harusi hapo moto. Lakini harusi kile mara mangi. Kama yanaenda kwa mbele. Oh yeah. Yeah, Sunday. Oh. Socorro tayo sa kayo. Tara bata mo kung member mo yun. Yes, tol. Manoti. Yes, tol. Wabo gombo. Kung member aha. Taro de bene TV kare. Naenda kutengeneza video. Isi kutengeneza hii collect kuna watu wa Amerika wana watch. Hii si video natengeneza. Na mbwa hivi hapo. Na kwa kabisa. TV ime. Todavía no hemos visto.
Sanduku
bakurukurumati gabatsiga. Ayo tuh. Wengine atawasi. Wakitua mkutaka au wengine atawasi. Wako na maua. Kanisa mbele kuna hizi maua. Next one na hizi. Wako na hizi. Ndogo ndogo. Hizi zinatosha. Acha weka tu. Acha Ari hivi. Si lazima. Kaburi lake
waipambe maua, kaburi lake lipambwe, kaburi lake lipambwe maua. Watu wa kanisa waipambe, wamama wa kanisa waipambe maua, kaburi lake lipambwe. Songa pasi kidogo. Kaburi lake lipambwe maua. Yamono asenche miremia. Ande bono tokori bali okubwaga nyasaye yamono kugwamano abamuraba akonyire na etamambi nabatenya saba menta batuka mange. Ande mochikare mweteri guna mabando onsi. Morato eri no basto yo minto morato enia. Morato enia. Kinya saba tori bali ndura enania. Ale moswa gasido. Kato saba nyasa. Nyasa oito tataro mwana moikomo chenu. Ande mbiyamona asenge nche birebi. Wariganirie enyange yaikiraniye wiya aso wanje kwawo. Tato togiwe kwa nakare. Twakorangiria asicinguru ciao na malaika ogonyara kwamu konyura ogonyara ko yatoma. Anyare gotenenera oboino oboyo minto manyanya bono. Goikari tukoriria eriogi yetarumya tenenera awekorwa bwigoro. Sao ito ngana baboke bari barari asokwena. Narangirio bonene bwa banene asicinguru ciao nyare ko goikirera asaba muraba. Nabagaka bonsi bagwate naso moyegoyo bokwagakira munyenyi nyumba yaye nande bakora emirimo asoko mutuntubera kumwagakira buya paka yaerire tato babo bugimo botambe abara bo baeteria amabe babere ibyabo no bakomochenya sae ekona bakomache batamanyeti obabere asiya chiao bisi obabo bugimo botambe yasao ito batangira amabara atoka shinga chiabo wetera asime memiya oba inyore wetia amabari chinga chiabo na marweire na nduwa chine chonsi chiri etare asida Yesu Kristo tato ba kwa sencha bani bonsi babere kiori inga omongina aska otimokire asemerembe leto morembo obono doria abana bao bayo bamurekere obaretere obuyagu wao obatunyane asonsi kobwa mono nane biro barange ko na chinga chiabo sawo ito obari na sama yonsi omwana omweri na mutia sama okao ekora otiere koro ku omwana ukari tukoriora ile no koro biko osense yakabere omorendere egasagukiaye abachukoro bomongina na bonsi abaro bo wanchoku omwerio otwende twensi buna basoma bao watieke kwa lingana neli kale yalikuwa kuna asemeni miyaito tonyare go kuna yonchore abara abange babaro boroti botakoera kaba mona intuko rubono ikomwari asikristo Yesu mutorito yora osuma kwa manne amanene abaseni abarende amana abaro suwa yababere amana boncho suwa yaba omorembe asetenya sae tata nelio mwana nelio mwikomo chenu amen obuya omwe Yesu Kristo wanya sae tata woko bwata na mwikomo chenu weka sasa turwana weka na kaya ngane limo nariko saba abana baye bako mweri banye mwanya ari bagata soya nyomba aria wetera tono morisia abakwane ngane limo abatie no bwanya sae ari ase nyumba yes amen kera atoke ntonya arako soya na to soya lakini nyumba ne nke na ayera tura soya na baisike baye bomuroye bachukora agwa banene bari tura isane nyumba iyo soya to kwa ngali monene turuwa yes Nimbiakero kwa eli, Ebisobeseye, nimbiakero kwa eli, Ebisobeseye, nimbiakero kwa eli, Hallelujah, ninyende kutimaka, nimbiakero kwa eli, nimbiakero kwa eli, nimbiakero kwa eli. Hallelujah, ninyende kutimoka. Watu nibakero kwa eli. Watu wasito nibakero kwa eli. Hallelujah, ninyende kutimoka. Watu korobane nibakero kwa eli. Watu korobane nibakero kwa eli. Watakuone nibakero kwa eli. Haleluya, ninyende kutimoka. Wesa jese, nintiakero kwa eli. Wesa jese, nintiakero kwa eli. Wesa jese,
gotimoka